Naam, bila shaka tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku hii kabisa, siku ambayo ameiandaa yeye mwenyewe katika siku hii ya leo, ambayo kwa kweli imekuwa ni siku ya kazi hapa pale, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu na amekuwa ni kimbilio kwetu, na tuna la kulialia kwa sababu Bwana huyu ameweza kutufanya kwamba tufike siku hii, na ameweza kutuwezesha kwa hali zote. Hatuna la kucomplain nalo kwa sababu Bwana huyu amekuwa ni mwema kabisa. Sijui huu unapata ukiwa maeneo gani, lakini wakati huu vile ambavyo tulivyokueleza hapo awali kwamba tutakuwa hapa hivi live kwenye Kizi Hot TV ili kwamba tuweze kukuletea mambo moja kwa moja, na tutakuwa na msanii ambaye ni wa kike ambaye akikuja hapa kwa sauti yake mtasikia ni nani, na baadaye mtasikia kwamba ana nini ambacho ametuendelea siku ya leo, kwa sababu ya mengi ambayo tutaweza kumuuliza, na wewe ambayo kwa kweli najua kwamba ungependa kuyajua kumhusu msanii wetu, msanii ambaye kwa jina jitambulisha yeye mwenyewe. Jua anaanza kumeza meza mate leo, sijui ni kwa nini, kama nakimbishwa lakini vizuri. How have you been by the way? Kumekuwa namna gani? Shughuli imekuwa namna gani? Najua kama tangia siku ya Thursday hatujaonana, lakini najua kwamba Bwana Yesu amekulinda, amekuwezesha, amekufaulisha na yote yamekuwa sawa katika maisha yako kabisa. Unajua katika hii hali ya corona hivi sasa, mara nyingi hatujaweza kuongea na wale ambao ni musicians wangekuwa wanafika hapa, lakini ni kwa sababu ya mambo ya corona pale hatuwezi tukaweza kuwaruhusu wakuje hapa, kwa sababu ni njia moja ya kutahadhari kidogo. Lakini hii leo tuliweza kufanikiwa kumpata huyu dada wetu ambaye ataweza kuongea na sisi in a short while pale, na aweze kutuambia historia yake ya muziki, na baadaye tutajua ni yepi ametuandalia zaidi ya hapa, kwa sababu unajua tungependa tu kujua historia yake, yeye ni wa wapi, ametoka wapi, na mengine zaidi kuhusiana na maisha yake na vile amejipanga kuhusiana na masuala ya kuimba, na tujue historia yake, kwake alianzia wapi, yeye ni wa wapi. Najua anaweza kuwa na jina la Kisii, lakini upata si Mkisii. Kidogo tu mambo mengi tu ambayo hii leo tulipenda kujua kutoka kwake dada yetu ambaye ataingia hapa. Utasikia tu kwa tune, na atakapoingia hivi sasa ataweza kutupa tune kidogo, na kidogo tuweze kujua hii sauti ni ya kike yupi. Ataweza kuongea tu, kuimba tu kwa sauti yake ya kawaida bila kutumia vyombo wala kuweka CD, ili kama uweze kumjua dada yetu ni nani. Kwa hivyo usiondoke, kwa sababu kuna mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Niite Pa Isaac LENARD, ambapo nakuletea kwenye show hii ambayo inaitwa kwamba Gospel Hotspot Show, ambayo inakuja kuanzia miendo hii ya saa 3 hadi katikati karibu na usiku wa manane pale, ambapo tunamaliza pale, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwaminifu kabisa, na kwa sababu tunaamini kwamba yeye ni mwenye uweza kabisa. Alright, lakini najua zaidi baada ya dada yetu ambaye tutaweza kumuhoji kwa mida tu mfupi, dakika 2 zimebakia ili aweze kuingia hapa. Tutakuwa na mengi zaidi ambayo tutakuwa tunadadili. Baada ya yeye tutakuwa na mhubiri wa siku ya leo ambaye tutakuwa akiongelea kuhusu masuala ya imani, kwa sababu tunaambiwa kwamba unajua mti unapokuwa pale karibu na maji haukauki, na vile ndivyo hata mwanadamu ama Mkristo yeyote anavyokuwa katika maisha yake, inabidi kwamba ategemee neno la Mwenyezi Mungu na awe na imani katika maisha yake. Gertrude na Mara anasema kwamba yuko locked in. Thank you so much kwa wale wote ambao mnazidi kuingia ndani. Ningependa kwamba tuweze kuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na anaweza yote juu ya maisha yetu. Naomba kwamba ukiwa huko pale manyumbani, najua mimi lazima nikukodolee macho wewe, inabidi kwamba wewe lazima uweze kufunga macho yako ili kwamba tuweze tukaomba. Kwa hivyo naomba kwamba tuweze kufunga macho yetu, tuweze tukaomba. Baba wetu wa rehema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunalimidi jina lako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Tunakuhimidi kwa sababu wewe unatosha. Tunakuhimidi kwa sababu Bwana wewe umetupa pumzi. Tunakushukuru wewe kwa sababu Bwana
hujatuacha tulie, tulalamike, tusumbuke, bali Bwana umekuwa ni tegemeo letu, umekuwa ni mwema kwetu, umekuwa ni mwalimu kwetu, umekuwa ni dereva kwetu, umekuwa ni mtetesi wetu. Bwana, wakati hali yule adui alikuwa anataka kututesa, wewe ulikuwa ni mtetesi wetu. Bwana, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Siku hii Bwana ni mikononi mwako, usiku huu Bwana ni mikononi mwako, tunapo Bwana kuwa na majadiliano na mwenzetu dada ambaye ana sauti ya kuweza kuwaleta wale ambao hawajapata hiyo sauti ya kwako Mfalme, ili waweze kurejea katika neno lako ambalo ni msingi wa maisha yetu. Bwana, tunaomba Mungu Roho wako Mtakatifu aweze kunena na sisi kwa kila hali Bwana, tukuone wewe ukitenda makuu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Mtu aseme amen. Amen. Sasa tunataka tujiunge na dada yetu ambaye ninamwingia hivi sasa, ikiwa kwamba uko pale manyumbani unamuona sasa hivi ameonekana kwenye screen pale. Ni vile unavyomuona pale, unaona jina tu, unaona alivyovalia kinyumbani pale, valia sasa hivi ni wakati wa jioni, hakuna kuvalia sweta, hakuna kuvalia kitu sasa hivi, unaona hata mwangaza uko pale manyumbani. Vizuri tu. Dada yetu tunataka tu tusikie tu sauti kidogo, tujue ni nani. Tunataka tu wasikie sauti ya kuimba peke yake mwanzo. Nataka ni weza kuimba kidogo hata watu wajue huyu ni dada yetu IRENE. Sasa sijui wimbo gani wanafahamu ndio niimbe. Haya, wacha niimbe kidogo, tabarikiwa kabisa. Yerusalemu, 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 akinu mochomu ya Yerusalemu, asepsaliwe Yerusalemu, na inkaseito no mochomu ya na wasalia nyote ambao mnanisikiza kwa jina la Yesu. Habari zenyu? Salama. Sijui kama wanasikiza. Wanasikiza tu, unajua hawezi wakaitika, lakini wanasikiza na wengine wanatizama. Kwa majina naitwa IRENE NYABOKE. Mimi mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumba na Feni Kerubo for 10 years now. So wengine wanajua kupitia Feni Kerubo. Nimeimba albamu 2, na moja ya kwanza inaitwa Ni Wewe, na ya pili inaitwa ndio hiyo Yerusalemu, na kuna ingine iko njiani inakuja ambayo inasema Mbele Iko Sawa, ambao tumeimba na My Spiritual Mother Feni Kerubo. Wow. Kwa hivyo kidogo tu kabla tujaenda mbali, kwa sababu wewe umeweza kujiintroduce pale na umeweza kujua huyu anaitwa ni IRENE NYABOKE. Wangependa kujua IRENE NYABOKE ni nani? Yes. Hebu waeleze kwa kinaga watambue kidogo, na kidogo kama kuna yule kijana pale anakumezea mate, huenda anaweza akatuma request, lakini kabla atume ajue kama umeolewa asitume. Itakuwa ni vizuri. Vile nimesema naitwa IRENE NYABOKE. Kwetu ni Nyamira, mahali banaitwa Busamaru. Hapo ndio kwetu. Alright. Ni Njomba. Nashukuru Mungu. Wow. Unajua ni vizuri sasa. Kwa hivyo wale ambao wako na request za kutuma wasitume, sasa uko na mchumba. Nashukuru Mungu. Amina. Asante sana na karibu tena. Acha nikukaribishe mara nyingine kukuambia kwamba karibu sana IRENE, ili kama tuweze kujua historia yako. Sasa IRENE, ulizaliwa unajua nini, ampende kuongelea kuhusu miaka, na lakini ulizaliwa ukapelekwa kanisa gani, na
kidogo tu watu watambue uliokoka na kanisa gani? Mimi nilizaliwa katika nyumba yetu huko Kisii, Nyamira, kwa Wakatoliki. Kwetu mpaka saa hii ni Wakatoliki. Lakini mimi niliokoka kutoka kwa hilo kanisa, lakini tena niliokoka kwa sababu Ni kwa sababu gani? kuna mateso tuliyopitia kidogo kidogo hivi tukiwa katika hilo kanisa, na wenye walikuwa wanatukozea walikuwa hao ndio makatikista kwa hilo kanisa. Yale mapaya walikuwa wanatufanyia, nikiangalia sasa ilikuwa inaniudhi. Hawa ndio wanatuhubiria Mungu na hawatendi vile matakwa ya Mungu yanavyosema. So hilo ndio lilifanya nikaokoka, nikatoka Catholic. Kwa hivyo kumaanisha wewe ni mzaliwa kwa familia ya Wakatholiki? Yes. Na uliokoka ukiwa na miaka mingapi? Kidogo tu watu watambue uliokoka ukiwa na Nimeokoka nikiwa nimemaliza form 4 nikiwa na 19 years. Wakati nilimaliza form 4 hivi nikaenda Chebilate kukaa kwa aunti yangu, nikaenda kusomea kompyuta hapo Sotik. So wakati naondoka, kila wakati nikienda Sotik nilikutana na akina Gratiso wakihubiri hapo Chebilate stage. Mimi nikapatana na wokovu hivyo. So nashukuru Mungu. Amen. Kwa hivyo wewe uliokoka kwa eneo tu, ulisikia tu nani huyu ambaye alikuwa akihubiri wakati uliokoka siku hiyo kidogo tu? Siku hiyo kulikuwa na pastor ambaye alikuwa anaitwa Pastor David Mbogo. Na kenye kilinifuta si mahubiri bali ni uimbaji. Nilikuwa nasikia watu wakiimba ninafutwa sana. So nilikuwa naenda kuangalia vile akinotiso wanaimba wakicheza. Sikuwa nimeenda eti naenda kuokoka kama kusikiza mahubiri. Ni nyimbo zilikuwa zinanifuta tu, niende kusikiza, niende kufurahiza macho, moyo wangu ufurahie. So nyakati zile za kuenda kuenjoy na kuangalia nikapatana na wokovu. Yes. Niliokoka kwa njia hiyo, sikuwa nimepanga. Kwa hivyo wewe nia yako ilikuwa ni kusikia vile watu wanaimba na kuangalia vile watu wanaimba ubambike kidogo, lakini ghafla tu kashikwa tu na Roho akasema leo lazima Irene aokoke. Nikapata leo ni siku yangu. Wanasemanga hujui dakika wala saa ya kukuja kwa mwana wa damu. So na mimi sikujua siku yenye nitaokoka. Nilijipata nimeokoka nikienda mbele kuombea wokovu. Sikusukumwa na mtu. Wow, vizuri sana Irene. Tunashukuru sana kwa sababu watu wanaendelea kuzidi kujua historia yako, na ikiwa kwamba kuna mtu pale wa nyumbani na unazidi kufuatilia hata kule Facebook, kuna hapa katika mtandao wa YouTube ambao unaendelea kuendelea kufuata historia ya dada yetu Irene NYABOKE, na ungependa tu ikiwa kama una swali kuhusiana na maisha yake, ungependa tu tuma tu ujumbe wako, na itakuwa ni vizuri sana tukijua ili kama tujue tunasonga kwenda maeneo gani katika maisha haya, na kidogo tuelewe kwamba ni yepi tunastahili kufanya kama waimbaji. Na ikiwa kama wewe ni mwimbaji pale nje, ungependa tu kujua kidogo hawa watu waimbaji wanaishi maisha gani kidogo tu, hiyo tutakuja baadaye kumuulizia, ili kama tuweze kujua yeye ni nani na masuala
anafanya nini wakati hayuko kwenye mambo ya industry music, tutajua baadaye. Lakini nisome tu jumbe ambazo zimeingia hapa. Kuna my fellow journalist anasema kwamba good work Isaac, thank you so much, na wengine ambao wanazidi kufuatilia kutoka kwa mtambo wa WhatsApp pale, na ikiwa kwamba unaendelea kufuatilia kwenye screen pale chini, unaweza ukaangalia hilo tangazo ambalo liko hapo chini. Nitakuwa ni vizuri tukiendelea kusonga. Alright, tumerejea kwako IRENE NYABOKE. Alright, IRENE. Yes. Tunataka tuendelee tu kujua historia ya kwako kabla tujaenda kwa masuala ya muziki wako vile ulianza, lakini tungependa tu tuanze tena tukiendelea. Baada ya wewe kuokoka, wewe kanisa yako ya kwanza kuhudhuria ilikuwa ni gani baada ya wewe kuokoka? Ilikuwa EABC Chebilate. Chebilate. EABC, yeah. Nowadays inaitwa Line Chapel. Yeah, hiyo ndio kanisa nilianza nayo. Na ninashukuru Mungu kupatana na wao kujua wokovu ni nini. Yes. Na sasa tukiendelea tu bado kwa hilo, ni kumaanisha kwamba katika hilo kanisa ndipo ulianza kuimba, na ilichukua muda gani baada ya kuokoka ukaanza kuimba? Sasa wakati niliokoka tulianza kufunzwa jinsi tunafaa kujua vipawa vyetu. Ni nini Mungu amekuitia ashua katika kanisa lake. Kwa sababu tunapata kuna mhubiri, kuna mwalimu, kuna kuwekea ndani mwako. Sasa mwenye alikuwa anatufunza jinsi ya kuomba na kusoma Biblia akatuambia afadhali waamke saa 8 ya usiku mtu Mungu amemwekea kitu chake. Hajatuita sote tukue wahubiri ama hajatuita wote tukue walimu. So nikaanza kuamka saa 8 ya usiku nikiomba. Mimi siku moja niliota nikiwa ninaimba kwa watu wengi sana. Kwa wimbo wangu ambao niliimba ni wewe. So niliota nikiimba kwa uwanja wenye umejaa watu wengi sana. Na nikautunga huo usiku wa manane. Wakati niliota nikautunga. Niliutunga tena. Mungu alinipatia kitabu yenye nilitoa hiyo maneno, nikatoa katika kitabu cha Saburi. Hapo ndio nilitoa hiyo wimbo wa ni wewe. So nikaanza kuimba hivyo. Kwa hivyo ulikaa kanisani kwa muda wa miaka mingapi hivi ndio watu waelewe kama ulianza kuimba baada ya miaka fulani ama miezi fulani? Nilikaa kanisani muda wa miezi 6. So nilikuwa ninaota ninaimba, lakini sikuwa nimetunga nyimbo. Sasa wakati wa classes ulipofika, ndio niliama Chebilati nikaenda Kitale. Sasa hapo ndio nilianza. Wacha niseme nilimaliza tu mwaka mmoja furu kabla sijaimba. Sasa kuimba kwangu nikaenda Kitale, ndio nikaanza kutunga nyimbo. Nilitunga nyimbo mingi zikiwa kwa kitabu, lakini sikuwa na uwezo wa kuzirekodi. Kwa sababu nikarudi. Kwa sababu umeongelea kidogo tu nimekukata, lakini endelea tu ili kwamba tuweze kujua kulienda namna gani. Nilipomaliza kutunga nyimbo nikarudi sasa Kisii. Kisii nikaanza kufundisha kwaya ya Chebilati. Ikiwa ninaamka nilikuwa nakaa kwa anti yangu huko wanaita Mogusi. Natoka Mogusi mpaka Chebilati na mguu. Ninaamka mapema saa 5 niko kanisani. Ninafagia kanisa. Ndio wanakwaya wakikuja wasipate kazi ya kufanya, wapate kila kitu iko okay, niwafundishe. Sasa nilianza hivyo, nikawafundisha, kuwafundisha tunaimba vizuri kwa kwaya hivyo. Sasa nikasikia moyo wangu unaniambia sasa nafaa kuenda studio. So wakati nilitaka kuenda studio, sikuwa na pesa ya kunipeleka studio.
Nikarudi kwetu nyumbani sasa Mosoveti Usamaro. Nikaenda kwa kanisa la Full Gospel nikiwa ninafundisha kwaya na wana youth. Nikauliza ulienda kanisa la Full Gospel wapi? Huko Lioga, banaitwa Lioga Mosoveti hapo. Kwa hivyo wewe umekuwa ni mshirika wa kanisa langu wewe ni mshirika wa kanisa langu na sijui wakati huo nani alikuwa pastor wako? Alikuwa ni Pastor Vincent. Ombori. Anaitwa Pastor Momboria, Pastor Vincent Ombori. Kumbe babako wa kironi. So nikaenda hapo. Nikaenda nikafunza wana youth na kwaya kwa jumla. Lakini kibarua kilikuwa kigumu kuliko Jebilati. Sababu Jebilati unajua nilikuwa na dili na watu wazima. Watu wazima ambao wamekomaa, ambao wanakusikiza. Nao ni wana youth, wanalika ambao wanakuona wewe. Wewe ni kama wao. Sasa na wenye wamelelewa katika wokovu, si eti wameokoka. Wenye wamelelewa katika wokovu. So sasa wamezoea wokovu, hata waoni kama ni jambo lipya kwao. Kibarua kikawa kigumu kuwaongoza, lakini Mungu alinipatia neema ya kuongoza. Amen. Na Kenya kilinitoa huku Kenya kilinitoa huku ni shida ya kutaniwa. Mtu anaweza kutania wewe ni nitaniwa. Nikaambiwa wewe, nikaitwa. Ninakumbuka mama mmoja akiniambia eti tumeambiwa wewe unataka kuharibu watoto wetu. Yes. Nilipiwa fika katika hilo kanisa mpaka tena nikaanza kutoka kwetu nyumbani Mosoveti mpaka Jebilate na Mungu kwenda kanisa huko. Kwani ulikuwa unatafuta nini hiyo Irene? Sasa nilikuwa natafuta penye moyo wangu utafanya kazi ya Mungu. Yaani mahali moyo wako ungetulia, hapo ndio ulikuwa unatafuta tu, ni story nzuri. So nilipopiwa vita na wasee wa kanisa wakasema huyu dada anapeleka watoto wetu eti wanaenda kujifunza dancing ya kurekodi ya kutoa shooting wimbo wake. Anaenda anawatafutia wanaume. So nikaambiwa nisikae hata kiti ya mbele, nikae nyuma. Naona nyuma karibu na mlango. Kwa hivyo uliteka kanisani wakati mmoja hivyo ni kumaanisha uliteka kanisani. Vita kanisani, hakuna vita unajua ukiokoka umetangaza vita na Shetani. Na Shetani akiona kuna kitu ndani mwako lazima afanye bidii ya kuishima ili isiende kuchipuka. So Shetani alipigana nami na mimi sikufa moyo. Nikasema kama hapa wamekataa sitaongoza kikundi ya wanalika na kwaya na wamesema nisifike karibu pale mbele, nikae nyuma, afadhali nirudi kanisani mwangu. Nikaanza kutoka Mosoveti mpaka Jebilate na Muguu. Yes, nikilikuwa natoka Saturday niko Jebilate. Ninakaa huko, ninafundisha, ninatoka Monday kuelekea kwetu tena. Nayo sikutulia vizuri. Nakumbuka kuna mzee mmoja wa kanisa naye alienda naye akanisema kwa pasta. Akasema nilimuona Irene akiwa na hawa manamba wa gari zinaitwa Zion. Sasa mimi nikikuja kanisani nikuje kufunza, nilipata maneno yameenea kote na sijui.
Sasa pasta kuniuliza mimi, nilitoa machozi. Nikamuuliza pasta, uko na uhakika mimi ninaweza fanya? Eti hata alikusalimia ukaitika? Nikasema kai, alinisalimia nikaitika wapi? Kwani kusalimiwa pia ni mbaya? Nikamwambia pasta leo hii nikamwambia pasta leo hii leo ni Sunday, kanisa ikiisha tafadhali, sababu pasta aliniita akaniambia, Irene, umefundisha kwaya vizuri, hiyo ni Saturday, kesho usisimame na kwaya, wacha kwaya peke yake isimame iimbe, kuna maneno tutaongea na wewe. Sasa kuniambia hilo, nikamwambia nataka huyo mzee aniaibishe mbele ya madhabahu, abebe Biblia, asema ukweli, Irene, nilikuona na nikakusalimia, sababu alisema tulikuwa tumesikana, nimepitisha mkono kwa mabega ya huyo mwanaume na yeye amepitisha mkono kwa kwake kwangu. Huyo mzee wa kanisa hakusimama wakati kanisa iliisha, wakati aliyeripotiwa Irene anasema uende na Biblia kwa madhabahu umwaibishe na muwape mbele za Mungu kama ni ukweli unasema. Hakusimama, alitoroka. Alitoroka. Sasa na pasta wakati anamtafuta hakumuona. Pasta akaniambia, sababu unajua china limesaa enea, ufumi imeenea kwa wasirika, utakaa kidogo alafu utalejea kufanya kazi ya Mungu after ya 1 month. Sikuenda kuongojea. Nikakuja Nairobi. Sikuongojea hata ya 1 month hizi. Nikakuja Nairobi, sitangu aliniita kuja ufanye kazi. Nikasema hata waisi amenifanyia vizuri, sababu stage ilikuwa inanipiga mbaya juu ya kazi ya Mungu. Nikatoka Kisii nikakuja Nairobi. Nairobi nikafanya airport kwa miezi 6 cleaning. Jomo Kenyatta Airport. Nilipofanya cleaning nikamaliza, nikienda kanisani, nikaenda full gospel mara daima. Sasa mara daima nilipata kibali huko. Nilikuwa naimba, Mungu akanipatia kibali, nikaitikwa. Sasa nikajua na pia na heshima kwao. Heshima inapatikana nje. So nikapata kibali hivyo, nikapatana na feni. So nilipopata kibali nikakaa nikapigia simu feni, nikamwambia feni, tulikuwa tumepatana na yeye kuseti moja huko kwetu. Nikamwambia nimekuja Nairobi, niko Nairobi uko pande gani? Kaniambia niko Embakasi. Na mimi nikamwambia niko Embakasi pia. Kaniambia sasa kutoka hapo pipeline utapandia 20 pop mpaka Utawala. Tukapatana hivyo. Tukaanza kufanya kazi ya Mungu pamoja. Mpaka wa leo hii niko salama na ninashukuru Mungu. Despite of challenges niko salama. Wow, vizuri sana. Ni bado tunaendelea na story ya Irene NYABOKE ambaye ni msanii wa nyimbo za gospel, haswa mnamjua kwa nyimbo za Kikisii, wengine Kiswahili. Na kidogo umeongea kuhusu wimbo wa Wewe ni Nani. Kuna wimbo ambao ulianza nao, ulisema namna gani? Ni wewe Mwokozi. Ni wewe Mwokozi. Kidogo tu tupe kavasi kale ka kwanza ili kidogo watu waelewe ilikuwa namna hii. Hauna audio hapo, ungeliwawekea hata zamani. Ama niimbe kabela? Imba tu, imba. Unajua tunataka bila kutumia vitu zozote, tunataka tusikie tu sauti kidogo tu watu waridhie. Ni wewe, haleluya, ni wewe Mwokozi, ni wewe, haleluya, ni wewe, sijapata mwingine, ni wewe, haleluya, ni wewe, uliyenikomboa. Amen.
Wow, vizuri. Ni wewe tu uliyenikomboa. Kwa hivyo huu wimbo ulisema kwamba ulikujia mara yako ya kwanza ulipokuwa tu umekuwa umeota kuhusiana na wewe kuimba kanisani, sio? Nilikuwa nimeota ya kwamba nimeanza kuimba, sasa ninaimba kwa uwanja mkubwa wenye umejaa watu. Sasa nilikuwa ninaimba kwa mikutano ya Injili. Kwa hivyo mara yako ya kwanza kuenda kwa mkutano wa Injili ilikuwa ukiwa wapi? Ukiwa Kisii ama ukiwa hapo Nairobi? Nikiwa kwetu Kisii. Kuna mkutano ulifanyika hapo Lioga kwa mpasta mmoja ambaye alikuwa amekufa, nimemsahau kidogo. Sasa tukaitwa hapo, tukaenda kuimba. Hapo ndio tulipatana na Feni. Sasa unasikianga wale wanasema tumeita mwimbaji mkubwa, na wewe kuja ukakiuze, kuja na wewe uimbe. Sasa nikaenda, mimi sikusikia vibaya, nilisikia vizuri, na mimi nimeitwa niende kuimba jamani. Sasa nikaenda kuimba. Huo ndio mkutano wa kwanza, hata ingawa hawakuona kitu ndani mwangu, lakini huo ndio mkutano wa kwanza. Sasa baadaye ukasema kwamba wewe sasa, tujue tu, hebu tusikie watu wale ambao mnakufa moyo, waje sikia tu story ya huyo ambaye ni Irene. Irene alianza kuwa ni mtu ambaye anafagia kanisani. Pili, akakuwa ni msimamizi wa vijana. Tatu, akapigwa mawe akiwa akapigwa mawe akiwa msimamizi wa vijana. Hii ni kukupea tu historia ya dada ambaye ni mwimbaji ambaye anajulikana. Halafu baadaye yeye akaondoka kanisani, alikuwa akitembea kutoka mahali mbali hadi Chebilate. Nakwambia. Huyu kilomita kama 8 kilometers from kwetu. Ni kumaanisha huo wakati hakukuwa na pikipiki ambayo tunaita nduthi. Nini, unajua sasa sikuwa na pesa ya kunifikisha. Sasa mguu wangu ndio gari. Sikuwa ninachoka kutoka kwetu mpaka Jibilati. Na hapo sikuwa nachoka, nilikuwa napitia hapo Mongoli. Na hapo kidogo, hebu turejee nyuma, kwa sababu sijakuuliza hili. Ni kumaanisha kwamba wewe ulikuwa umemaliza shule kidogo tu, ndoto yako ikuonekana ukiwa high school ama primary, kidogo tu watu wajue elimu yako kidogo Yes, primary nimekuwa nikifanya drama. Nikidance, dramatic dance. Nimefanya dramatic dance kutoka standard 4 mpaka standard 8. Nikienda tu hivi masindano, watu wanasema kale kasichana ndio kale. Unajua nyakati hizo nilikuwa wanichipi. Nilikuwa mkonde kama usi. Sasa wanasema yule mwenye ana dance hata mkonde kama nzi. usi ya kuzona. Nikienda kudansi, watu wanasema yule ambaye hata hana mara kwa tumbo ana dansi kama waya ya gitaa. Ndio yule, hatutaona. So mimi watu walikuwa wakiniona hivi wanasema hii competition hatutapita, hao ndio watajukua. So nimekuwa na hiyo kipawa. Nilikuwa naimba folk song, nilikuwa naimba isile nyimbo tunasema soro, una perform peke yako kwa stage ukiimba. So nimefanya hiyo kidogo. Irene kidogo huu wimbo ambao ulikuwa unapenda sana wakati wa solo, wakati wa folk song, ulikuwa ni gani? Kidogo tu tupe tu ka rhythm kidogo tulikuwa tunaimba bali baba kianda bali baba kianda kianda baba motengere nyangweso ndindindi. Nilikuwa naimba. Na imagine vile ulikuwa na dance.
Nilikuwa na dance nikiwa na wanasema nini ile ya ng'ombe Ndio kwa ile nini ya Kisii. ng'ombe, tele ya ng'ombe hiyo. Ehe. Hiyo tele ya ng'ombe nilikuwa natingisa nikiimba vizuri kabisa. Ulikuwa ni So hata solo? niliimba nikafika nilikuwa naimba only me in the stage. So walikuwa wanaita solo. Solo, kuna solo max ya solo, kuna nini wote folk song, kuna dramatical dancers hivyo. So tulikuwa sisi tunafanya vyote. Sasa mimi niliimba na sikuwa ninajua kama ninaweza imba. Wakati niliokoka ndio nilijua talenti yangu. Kumbe mimi ni mwimbaji. Nimekuwa hata Catholic, nimekuwa kwa ya Mrs. Catholic. Wow. Tukiimba so ninajua everything. Amesaliwa Yesu. Kitu kama hiyo. Sasa huwezi imba mdomo ikiwa open, unaambiwa round your mouth. Kabisa. Mdomo ukue hivi round ndio sauti itoke. So kama hiyo competition Catholic nimeenda, nimekuwa mwana nini kwa ya Mrs. So hata shuleni secondary nilikuwa mimi ndio katika kikundi kile ambao tulikuwa tunaimba. Walikuwa naita wasijui nini, hata nimesahau. See you. Ilikuwa inaitwa see you. Christian Union. Sasa Christian Union. So nimekuwa kiongozi. So sio nimeanzia wakati nimeokoka, bali nilianza nikiwa mdogo. Wow. So uongozi ulikuwa ndani mwangu wa kuongoza watu kwa kuimba. Wow, vizuri. Mpaka sasa hivi sasa ninajiongoza. Unajiongoza tu, unaambia watu fana hivi na kidogo tu nikiambia watu sasa dancers wangu. Na kidogo tu kabla tujaendelea, kuna mtu anauliza yani wewe unajua ushamaliza, ushaanza, wewe ushakuwa, ushapitia hayo majaribu, lakini kuna mtu anajiuliza sasa hivi sasa wewe unafanya kazi gani? Ati? Kuna mtu anajiuliza kuna mtu ambaye anajua, amesema amesikia historia yako ulivyoanza, kuna mahali umefika, sasa anajiuliza sasa hivi sasa wakati hauko kwenye mambo ya kuimba, huo unafanya kazi gani kwa nyumba? Kazi. Mimi sina kazi. Sina kazi yoyote, bali namtumaini Mungu. Kazi yangu ni kuimba. Saa hii na ninafanya maybe wacha niseme niko na ukulima, nafanya ukulima. Yani tunasema mbali tu na kuimba, nikifanya mambo na ukulima. Kwa hivyo kidogo tu nitatembea hivi karibuni kidogo nikule kitu ambacho umelimalima. Unalima nini siku hizi? Tulikuwa tumeenda tulilima nafeni huko Mombasa watermelon. Asikufanya vizuri kwa sababu ya jua. So na tuko na tena tuna plani kuenda kurudi wakati kutanyeza, tuende kuweka tena, turudie tena. Kwa hivyo watermelon hata ile iliharibika, si hata mimi nitumie gaki. Umechelewa hivi. Sasa tuko na pesa ya kwenda kurudi sambani tena. Haya, ni vizuri. Huyo ni dada yetu IRENE NYABOKE, ambaye anaendelea kuelezea kuhusu historia ya kwake. Ikiwa uko na swali kuhusiana na huduma hii ambayo ni ya uimbaji, kuhusiana na maisha yake kidogo tu ungependa kujua, unajua wale watu ambao tunataka kutuma kale kanaitwa ni application letter, yeye she is married, tafadhali. Kwa hivyo msumbua na uende hata tutapeana namba yake ya simu.
kwa sababu kuna wale ambao mtakuwa mnampigia simu usiku, hatuhitaji hiyo. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wale ambao mmezoea timu afisi, tafadhali poleni sana, lakini endelea kutuma jumbe zenu. Tena waende YouTube wanisubscribe tafadhali. Watafute IRENE NYABOKE. Niko na channel 2, watafute tena NYABOKE IRENE. So wataona nyimbo zangu ziko hapo, at least wanisupport. Na kidogo unajua, kwa sababu hawawezi kupigia namba ya simu, siwaambie pia wakupata aje Facebook. Facebook ni IRENE NYABOKE. Hata namba yangu ya simu, kama kuna mhubiri atanialika mkutano nitakuja. Haina noma, namba yangu nitapeana, haina shida. IRENE, siku hizi unaulizanga pesa ngapi wakati unaenda kwa kanisa? Kanisa lazima niende, sababu usipokuwa chini ya pastor. Nauliza unalipa unauliza pesa wakati unaitwa kwa crusade? Crusade? Crusade ni appreciation, sio kulipwa. Mtu ana appreciate umefanya kazi ya Mungu, aku appreciate, thank you for doing a good job, God bless you. Appreciation. Yeah. Sababu nikimwambia nilipe hataweza kunilipa. Ni kweli. Yes. All right. Asante sana. So those people ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu, naendelea kuziangalia hapa, naendelea kuzianalyze hapo, na dua ile ambayo itakuwa inaulizwa vibaya sitaiuliza. Na kidogo tumebaki na dakika 18 hivi tuweze kumaliza mahojiano yetu na dada yetu, kwa sababu najua hajakula sapa. Oh yes. Umekula sapa? Saba mimi upika by saa 2 nimekula. Kwa hivyo hutakuwa na njaa, hatuna shaka sasa. Sasa ni wewe, maybe ni wewe uchakula saba. Si hiyo tutaongea, kama nitakula ama sikuli. All right. Thank you so much kwa wale wote ambao mnaendelea kutuma jumbe zao. Wacha kidogo IRENE niangalie hapa wale ambao wamekutumia jumbe hapa kucongratulate, kidogo niwaangalie. Paul Kapumasi anasema kama watching live bro. All right, thank you so much. Mwingine anaitwa Geti na kuona na wa hot mambo live from Saudi Arabia. By the way, kuna watu wanakuwatch kutoka Saudi Arabia wanasema kwamba unawabamba. Kuna Kahambo Favor anasema kwamba watching, thank you so much. Na dada mkubwa anasema kwamba salimia mwimbaji. Umesalimiwa IRENE tafadhali. Alafu mwingine anasema kwamba hata mimi ni mwimbaji, lakini shida na majaribu mengi bado sijaimba, nikaambia mtu nishike mkono obogengi bogasoa, lakini Mungu atatimiza ndoto yangu, kuna majaribu. Mwingine Kahumble Favor anasema IRENE, ni mwelekeo upi mtu anahitaji haswa for the upcoming artist, especially when wanajipanga kuanza uimbaji? Hebu jibu hilo swali kabla tujaenda kwa chini. Process ni lazima kuwe na nyimbo senye ametunga yeye mwenyewe na atafute pesa ya kuenda studioni aende kurekodi. Yes, akimaliza kurekodi audio sasa ataenda step nyingine ni ya video. Hivyo tu akimaliza video aeke kwa mtandao. Nowadays nyimbo ni kwa mtandao. At least watu wamfikie kupitia mtandao. Na huwa nasikia mara nyingi IRENE, mara nyingi kwamba kuku wako na kikao chao, ng'ombe wako na kikao chao, punda wako na kikao chao na siku ya soko. Sasa waimbaji wanakuwa na siku gani na huwa wanapatananga aje? Waimbaji huwa tunapatana wakati tunafanya launch, kusapotiana wakati niko na mchango. Na tena tuko na chama ya waimbaji Kisii na Nairobi na Nakuru. So mtu anafaa kujoin
kujoin kikundi kimoja, ajoin kama ako Kisii, ajoin kikundi cha Kisii. Kama mimi niko na vikundi mbili, niko ya Kisii na Nairobi. So wakati siko Kisii ninaonanga mambo yao vile wanafanya online. So na wakati niko Kisii wakiweka meeting, ninaenda nahudhuria meeting, tunaambiana jinsi ya kuendelea hivyo. Yes. Lakini so anafaa kujoin. Sasa unajua swali hili, unajua haujalimaliza Irene. Irene umekuwa mjanja. Haya tu. Unajua hapa hata mtu wa pikipiki anaulizwa, hii kabati kile tunakuwekea hapa kuonesha wewe ni mtu wa Equity, ni kumaanisha kuna kapesa fulani unalipa, kwani hakuna destination money? Kunayo. Sikuwa nimekumbuka kumwambia asiende kulicheza pira. Lazima. Abebe shilingi 2,000. Akibeba shilingi 2,000 ndio aenda alejeste kwa kikundi. Kwa hivyo Kahamba Favor, I think umepata mwelekeo kutoka kwa dada yetu Irene, amekuelezea vile unavyostahili kufanya. Swali lingine ni kwamba naona wengine waliuliza maswali, naona kwamba kuna mtu anahitaji umsaidie kwa kuimba, sijui anataka umlipie, lakini sijajua. Kuna mwingine anasema kwamba hilo linawezekana, Sister Helene. Alright. Anauliza inawezekana umsaidie kuinua kipaji chake hasa kwa uimbaji, maybe umsaidie kwa kulipa hata album moja. Album moja najua. Kama msungu akikusaidia lazima akuulize uko na pesa ngapi. Hautasaidia mkono mtupu. Lazima ujue ako na ngapi. Sile kiwango achonacho na mimi ndio naleta. Kama shilingi 2 mimi naleta, namuongezea. So mimi nakaa kama msungu asema kuna ngapi, ndio nichue ndamuongezea ngapi. Sitamsaidia mkono mtupu. Right, vizuri. Watu wanaendelea tu kutuma jumbe. Wengine wanasema kwamba Martha anasema kwamba watching live, thank you so much. Mimi niko na nyimbo 30 from 2016. The 30. Anafanya nini na 30 hizo zote? Na aja launch. Ako na nyimbo 30 na hajaenda studio. Ana pesa. Sasa si mimi amesikia vile nimesema, vile nilienda nikafanya mchango. Nowadays akiweka mchanga hata kidogo hivi, hata kwa chachi yao ile kidogo atapata, ataenda studio nayo. Mwambie asikalie kipawa. Nikikumbuka nikisoma katika kitabu sijui ya Marko, wale ambao walikuwa watu 3 wakapatiwa talanta. Alipatiwa talanta, mmoja akapewa 5, mwingine akapewa 2 na mwingine akapewa 1. Hao wawili wa talanta 5 na 2 walifanyia kazi, wakazipendwa, wakapata faida. Na huyu mwingine alisema hii talanta hata niifiche chini ya penye mtu hata ifikia, sababu najua bwana wangu ni mtu mgumu ambaye hataki pesa yake ikaguswe. Wakati yule mwenye shamba alirudi, alimnyang'anya ile talanta na kumfukuza na kumtupa nje, akaongezea yule wa talanta na huyo mwenye ako na nyimbo 30 anaendelea kusiongeza. Atapata mtu ameimba hizo tune na asindwe ni nini atatoa. Yes. Alright. Mungu atapelekea mwingine tune. So na muadvise asiralie kipawa, atanyang'anywa. Wewe dada yangu ama sister, tafadhali shika hiyo maagano ya ndio umetuambia hapo. Kwa hivyo wewe, my sister, my brother, wewe tafuta mahali uende urecord, usipate tune imeenda. Haya. Kuna maswali mengine hapa anasema kwamba kuna mwingine hapa anasema aje, my first time to see you Irene was
ati na Bitunwa mkiwa crusade na Fen na Dennis Onyama. I used to Hiyo think wakati nilikuwa wanikipi. I used to think hauna mifupa dada yangu, maana kukatika ulikuwa unakatika. I was like, wow. Si unasikia hiyo nyakati sikuwa na mifupa. Siku hizi sijai kuona by the way. Anyway, Yes, tutaongea baadaye. Wacha niangalie. Sasa utaniona wakati sasa, unajua corona hiyo sasa tumefunguliwa mikutano. Utaniona. Alright. Irene anasema Mikutano imefunguliwa. Kuna huyu mwingine anasema kwamba Irene, can an artist get benefit from YouTube without even selling a CD? Anasema kwamba mtu anasema mwanamuziki anaweza kapata faida hata bila kutumia CD, akitumia tu YouTube peke yake. YouTube inalipa. YouTube inalipa. Afanye bidii ya kupromote muziki wake kwa marafiki, akienda mikutano anasema please go to my channel and subscribe. Watu wataingia, watawatch, watasubscribe. Akifika target ya 1000 subscribe and 4000 watch time atakuwa analipwa. So ni bidii yake itamsaidia hapo. Okay. Haya, kuna mwingine hapa anasema kwamba nimekuwa nikifuatilia video za muziki wako, ni kama haujatoa wimbo hata mmoja wa video, ama umetoa? Nimetoa albamu ya kwanza iko na video zote, na albamu ya pili akiingia pale ni penye na perform kama sasa. Ukiingia hiyo YouTube ya pili yenye nimekwambia, yenye aina rogo ya ngoma, ukiingia hapo ucheze muziki wangu utaona nimecheza twende kwa mikutano. Sasa niko na program ya kutoa December, nitatoa video na nitarelease. Alright. Kuna mwingine anauliza, mara nyingi amekuwa akiangalia, kuna wasichana wengine ambao ni waimbaji wanavalia mini skirt kidogo, ana dance style tofauti kidogo, akiinama hivi, wengine wameona mahali pengine tofauti. Hasa anauliza mwimbaji anastahili kuvaa namna gani? Mwimbaji anastahili ameuliza. Wacha niseme Mungu wetu ni Mungu mtakatifu na si Mungu wa vituko. So ukiwa we ni mwimbaji, unajua unafanyia mtu gani kazi, hujaitwa na mwanadamu. Kufaa kwako kuna betray your character. Aniseme kuna yule ambaye atafaa nguo fupi anaimba polepole, hiyo haitambetrayed vibaya. Lakini kama mimi unaona hiyo spidi yenye naenda, nitafaa nguo fupi kweli? Hiyo spidi yenye naenda nayo siwezi faa nguo fupi. Kwa sababu ile kuruka naruka inafaa nifae nguo mrefu ya kupatia Mungu utukufu na heshima. At least mtu akiangalia anaona, anasema amefaa vizuri na amejiheshimu kabisa. So mwenye nafasi, na inategemea umeitwa na nani ndio umeenda kufanya hiyo kufaa nguo fupi. Inategemea na mwito wako naye. Yes, siwezi kuwahukumu. Wende kawa yeye hajazoea nguo mrefu, akifaa nasikia ana amani. So akifaa fupi lazima apunguze mwendo wa kuenda mbio, lazima apunguze, sababu ile nguo fupi lazima itapanda, si ndio? So lazima apunguze spidi yake ya kudance. Alright. Huyu dada, kuna dada mkubwa kutoka mwenako Saudi Arabia anasema ako na pesa, though kuna pia mwingine anasema pia so pesa kidogo nafaa kuwa nayo ndio niende studio, inafaa kuwa ngapi? Wewe ulienda na pesa ngapi mami? Mimi hizo nyakati za kitambo, nacho nimerekodi albamu yangu ya kwanza miaka 10 imepita.
Nilienda na nyimbo, nilikuwa na nyimbo 8 nikaenda na 20k. Na 20k nowadays asifanyi kazi, hizo ni pesa kidogo sana. Akisikiza wimbo wangu, kama ungeliwaonjesa hiyo yenye ya mikutano nimeweka hapo hata kidogo, asikie hii twende, nimerekodi na 10k moja, wimbo track moja 10k. Na Yerusalemu nimerekodi na 10k. Chingine nimerekodi chini kidogo ni 6k, nyimbo ya chini ni 6k. Yeah. So nowadays wacha niseme atatafuta kama ako na nyimbo 10, atatafuta kitu kama, tuseme atafute kitu kama 50k hapo, ndio atarekodia Kisii, lakini Nairobi hawezi rekodia. Nairobi unajua gharama iko juu. Kienda studio wanakuambia wanalipa nyumba, wanalipa stima, wananunua hii, wananunua, so wewe ndio unawalipia hiyo vitu zote. Okay. Yeah, but akitaka tena atoe Nairobi, atatoa nyimbo 2 maybe, na singine aende kuproduce Kisii. Sio lazima atoe zote. Yeah. Okay. Kuna comments zingine hapa anasema high five na waona, thank you so much. Maria Joy Mokeira amekusalimia my sister. Namsalimia pia. Alright, that is good. So kuna wale wote ambao mnaendelea kufuatilia pale kwenye Facebook, kuna wale ambao mnaendelea kufuatilia kwenye mtandao wetu wa YouTube kwenye KC Hot TV. Wewe ndio mgeni pale, vile sister yetu ilitetea kwamba kila mtu anahitaji kusubscribe kwa channel yake kama IRENE NYABOKE. Pia hapa kama Hot TV tunahitaji pia wewe uweze subscribe kwa channel yetu, itakuwa ni vizuri. Wewe ambao unatizama na hata IRENE, kama uja subscribe kwa hii channel kubwa tafadhali. Hii ni subscribe kitambo hata kabla sijakujua, imagine. Right, mimi upenda kusubscribe hata nkawa sijui huyo mtu, na subscribe sababu niko unaona unaingia YouTube nakupata, naona unafanya vema, ninaingia kwa page yako na watch, sini subscribe pia. Yes. Asa anauliza kwa kuna huyu mwingine anauliza kwamba kwa hizi ambazo unasema kwamba uko na akaunti 2, wa subscribe kwa zote ama kwa moja? Yes, wanisaidie kusubscribe kwa zote na wa watch kabisa. Nao wasiingie wa subscribe watoke. Wakiingia wa subscribe watoke, itatupwa, itahesabiwa kama spam, itatupwa. So at least wa watch kidogo kama 2 minutes ndio wa subscribe, itakuwa poa. Kwa hivyo KBAN TV umeshika hiyo kitu. Alafu kuna mmoja anasema so you mean when you record one song it's 10k? Talk of an album mzima. Kwa hivyo album Ala. Kama uko na nyimbo huyo wacha asilichekeze jamani. Ala. Yeah. Uimbaji ni gharama. Usione muimbaji amefika mbali ukafikiri ametoka hapa. Amestruggle. Amestruggle mpaka amefikia sasa anaitwa mtu. That is good, that is good. Kuna mwenye anasema kwamba anaitwa Paul Cap Masisi, anasema kwamba actually sahi ndio nimeona songs zake, nimesubscribe, she is doing good work. Kwa hivyo unafanya kazi nzuri my sister. Amen. Amen. God praise all of him. Amen. Haya, sasa tuendelea na stories zetu kwa sababu maswali bado yatakuja baadaye. Tulikuwa tumeachia wewe kufika wapi? Sasa tulifika penye hata nimesahau walai. We, ulikuwa mwanafunzi, ulikuwa chopi class. Haki nilikuwa mchinga wa mwiso. Hata Kiswahili si unasikia jamani. Usiseme. Nilikuwa mjinga wa mwiso walai.
ile ya kusoma na unapitia hali ngumu nini, saa zingine wewe ndio uko na majukumu ya kuchunga wadogo wako. Sasa mimi sikusikia kenye kilikuwa kinasomeshwa, ni neema ya Mungu tu. Kumaanisha kwenyu mlikuwa na wazazi wote ama mzazi mmoja hakuwepo? Mzazi mmoja hakuwepo. Nani? Mzazi mmoja hakuwepo. Ndio hiyo wakati sasa tukafukuzwa nyumbani, sababu tulikuwa only girls. Na kenye walikuwa wanatufukuzia ni samba. Unajua samba hii imeua watu wengi. Sasa kukuja kurudi kwetu baada ya miaka 7 ndio tukarudi kwetu. So yeah, hiyo ni story mrefu, hata nikianza saa hii sitakumalizia. Tumepitia magumu makali kama moto. Sasa na hata wakati tulifukuzwa tukamaliza 7 years, sasa ndio neema, yani ni Mungu tulifanya miujiza tukarudishwa. Na walikuja kutatafuta tu kwenda kutafuta, sababu tulijaribu kwenda kwa chief hakutusaidia. Tukaenda kwa koti huko Nyamira hatukusaidika. Tukatafuta Roya akakula pesa akamaliza hakutusaidia. Unaona? Sasa tulibaki mikono mwa Mungu. Mikononi mwa Mungu tulipakia. Sababu Roya kama amekula pesa amemaliza. Hata wenye walikuwa wanakusaidia kukupatia pesa uende wapili case kotini, wamechoka kukupatia pesa. So mimi kitu yenye niliambia mamangu nikikumbuka, nilimwambia wacha tuajie Mungu, kama pale ni kwetu tutarudi, na kama si kwetu hatutarudi. Tukaachana na hayo. Sasa ndio tukahamia Kitale. Ndio hiyo wakati nilienda Kitale. Alright. Yes, magumu hayo. By the way, sasa tuseme ni somo gani ulikuwa unachukia sana kwa shule? Nilikuwa napenda CRE na business. Na yeye huko unapenda CRE na business na history. Hiyo. Yeye huko unapenda ni gani? Lakini hii na Kiswahili. Sasa hii English na maths na chemistry na biology. Hiyo ni wrong number. Hiyo unafinya wrong number kwangu. Ilikuwa wrong number kabisa. Hiyo ilikuwa wrong number kwangu kabisa. Anyway. So nilijaribu. Wacha niseme nilijaribu, hata angawa hakuna mwenye alijua nilijaribu, lakini mimi najua nilijaribu. Masomo ni magumu. Unajua ukiwa unapitia shida, stress ndio hizo. Unaona vile mamaka anahangaika. Sasa hamuna pahali pa kukaa. Hakuna pa kuegemea. Sasa unaona kusoma nao ni ngumu. Yeah. But I thank God. Ndio sasa mimi nikaona Mungu alinibariki kipawa na shukuru. Sababu kuna mwenye ana kipawa na ana kazi na hakusoma. Hii atalia aje? Na mimi nianze kulia hapa. Mimi siwezi kulia, na shukuru Mungu. Na mimi ni graduate by the way. Acha tuambie. Yeah. I'm a graduate. Kabisa. Mimi ni graduate wa mbinguni. Kuna maswali mengine hapa. Yeah. Kuna swali lingine ambalo limeingia hapa ambalo kwa kweli hata mimi nilikuwa nimelipanga kuliongelea. Ni kuhusiana na nyinyi kama waimbaji huwa mnaangalia nini sana wakati mnataka kufanya collab na mtu? Collab. Collab utafanya na yoyote. Lakini inategemea huyu mtu amejiuza kiwango gani. Amejiadvertise, yani ile advertisement. Amejiadvertise gani. Na nitaweza fanya na unajua collab nowadays, collab ni pesa. Nitamlipa, niseme for example nimlipe mamangu 10,000 ngiri 100.
nifanye na yeye collab. Ile wimbo itakuwa hit, of course itakuwa hit. Wakati amenipeleka ameniwekelea pale juu. Si ameniwekelea pale juu, nimejulikana IRENE na Feni. Ndio. Nikemalizana na Feni. Feni sasa yuko, si amenisukuma, ameniwekelea, amenifikisia kwa ngazi juu. Ninafaa niendelee sasa, nifike kileleni. Feni asipokuja tena kesho, anifute ule mkono, anifikize kileleni, nitarudi wapi kama mimi sikuwa najulikana tena? Nitasaulika vile. So collab sio inakuuza. Collab inataka mtu ambaye amechiusa, ako na ile mpangilio wake, ako na utakatifu wake, anatafuta Mungu kwa roho na ukweli. At least akifanya collab, na hata hiyo collab ikimsongeza, atasonga peke yake wakati hakuna collab. So umeona watu wengi wamefanya na Rose. Nianzie, kuna msichana anaitwa kutoka Mombasa pale, alitangulia kufanya na Rose. Kutoka Mombasa hivi mkonde hivi, anaitwa sijui anaita aki hiyo chini imeenda sana, anaitwa Tsunami. Nowadays unasikianga Tsunami. Yule ambaye anaimba vitafunguliwa, nowadays unamsikianga? Hayuko tena. Yes, alifanya collab na akamaliza, akasikika, hiyo kipindi kikasikika akaisha. Tukuje mwingine, kuna Wakamba wengi wamefanya na Rose. Walisikika na huyu ni kama drama, kama video, huyo Chose. Unamsikianga? Ni hiyo collab tu peke yake. So mimi na advice waimbaji, kama anatafuta collab, atafute collab yenye itamsukuma na yeye afanye bidii ya kujifanya mtu, asitegemee collab. Kama sahizi collab inafaa mtu ambao, unaona Feni alifanya na Rose. Alipomaliza na Rose, alitoa wimbo ingine no matter, ilikuwa hit. Si Rose tena. Unaona vitu kama hiyo? Ndio. Sasa mimi collab ninaonelea inataka mtu ambaye amesikika. Akifanya collab inamsongeza hatua moja, na yeye anaendelea kusonga na kivyake. Lakini siwaui moyo. Kama mtu anataka kufanya collab, afanye collab. Na collab ni pesa, asifikiri collab ni free. Collab ni pesa. Collab ni pesa. Kama akikuja kwangu, hata kama mimi leo hii, sababu ataleta wimbo, nisikie huu wimbo au endi na kiwango yangu, nitapomoa nimtengenezee wimbo mzuri. Na ile ya kupomoa lazima nilipe ile kiwango yenye nataka. So collab ni pesa. Sitawafunja moyo wafanye collab, bali wafanye collab wakiwa na matumaini makubwa, na tena na wakikuwa na malengo mazuri. Si eti nataka kujulikana, watanijua mimi ni nani, watanijua mimi najua kuimba, na mimi wacha nifanye na fulani. Unafanya kustua mtu, unafanya kuonyesha huyu unajua kuimba. Hii haitakupeleka mahali. So ukifanya collab, unafanya ukiwa na roho safi, ukiwa na lengo mzuri ya kufanyia Mungu kazi, si ya kuonyesha wanadamu. Yes, collab wacha wafanye. Kwa hivyo hebu tusonge mbele kidogo, ili kwamba tumalizie, kwa sababu naona kwamba tumebaki na dakika 3 tu za kumalizia. Nataka tu tujibu swali hili haraka ili kuwe vizuri. Hata wewe nikupe muda kidogo wa kuongea na mkubwa wako kwa nyumba, dadi. Itakuwa ni vizuri. Dadi wangu ako mbali, anafanya kazi mbali. Alright, itakuwa ni vizuri. Ninataka tu nimekuwa nikiongea na pastor hapa. Kuna pastor ambaye amenipigia simu hapa, anataka kuingia, lakini nimemwambia ataingia tu ili aendelee kuangalia. Itakuwa ni vizuri. Haya. Tuache jiandae.
Haya, inakuaje sasa Irene, una mpango upi kuendelea mbele? Kwa sababu ni hata tuanze hatuwezi tukamaliza mahojiano haya, hatutamaliza unless tena tupange wakati Hiyo ni mwingine. kweli. Kwa hivyo Wakati maybe niko Kisii, nitakuja mpaka kwa studio niimbe live. Najua watu wasasikia nyimbo zangu. Nashangaa ni nyimbo gani hizi. By the way, Irene, umeipanga, si upange kidogo tu ufanye kitu inaitwa tu live. Siku hizi live music ni nzuri. Live music nitafanya. Sasa najua hiyo inahitaji kikundi. Yes. Inahitaji mtu wa keyboard, wa guitar. Na backup na whatever. Ukiniweka kutoka huko nyuma nikipiga bass. Haleluya. Namna hiyo kutoka huko nyuma itakuwa ni vizuri. Itakuwa ni vizuri. Vizuri sana. Anyway, we are happy. Nashukuru sana kwa sababu ya kufuatilia na kuitikia wito. Unajua Irene, unajua kuna watu nimewahi pigia simu nikawaambia tufanye interview hawakufika. Lakini nashukuru kwa sababu wewe uliitikia na imekuwa vizuri sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu yako. Amen. Naomba kwamba Mungu aendelee kukuinua kizazi kwenda mbele tu, hata familia yako pia ainue. Sijui kama kuna mtoto ambao umefunza kuhusu kuimba. Sijafunza mtoto jamani. Ndio naomba Mungu akinipa nitamfunza, but na mtoto ambaye ako shuleni na ana hiyo kipawa. But maybe nikipata mwingine ndio atapokea hiyo kipawa. Kuna shabiki hapa ananiambia hii sauti yangu hata iko kwa keyboard. Mwambie sauti yake asijali, tutamfunza. Tutamtrain. Sasa wewe hata nisipewe nafasi. Imagine. Haya, kidogo tu uweze kusalimia wale ambao kidogo wale ambao maybe wanakutizama hivi sasa, ungependa kuwasalimia. Hebu wasalimie tafadhali. Wale ambao wamenitazama ninawaombea maisha mazuri. Nawaombea amani na furaha. Nawaombea Mungu awalinde wanapoondoka, wanaporejea. Neema ya Mungu iwatose. Wale wako kazini mbali, na waombea Mungu awatunze, awasingire na damu yake. Awafunike na ukuta wa Roho Mtakatifu. Hata wakati wanapofanya kazi, wakuwe na neema mbele yao watu ambao wanafanyia kazi. Ninawaombea amani na upendo na utulivu. Ninakataa visirani katika maisha yao. Kisirani hakitainuka katika maisha yao. Amen. Wabarikiwe wanapoondoka na wanaporejea. Nawapenda na Kristo anawapenda kuniliko. Hiyo ndio nitakaowaambia. Na wakumbuke kusubscribe my channels. Yaani subscribe, hiyo ndio nitashukuru. Imbaji kabisa wa kusupport kwa na wase wa kusupport kabisa na washare kwa my friends, itakuwa ni vizuri. Yes. Itakuwa ni vizuri, na wasisahau ku Hot TV. Wasisahau na Hot TV. Na hata Hot TV wasisahau. Sasa Irene, kitu tutafanya ni hii sasa. Sasa ujue kwamba mimi nikitoka kwa studio nitakuwa na njaa. Utakuwa na njaa. So lazima chai kidogo ipatikane, at least mgeni atembee anywe. Okay, chai nitakuona kesho. Kesho utapata chai. Kuna pastor wetu hapa anataka akiingia akubariki na maombi unapoenda, so that akiingia aweze kuanza na neno, kwa sababu ile mida yake imefika sasa. Amen. Wacha ingie. Haya. Wacha ingie. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Nimekusikia, nashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake. Hakika nimeweza kuwapata na nashukuru Mungu
kwa sababu ya wageni nimeona wako wameingia hewani na furahi, na Bwana ni mwaminifu na yeye ameweza kutenda mambo mema. Amen. Nimeshinda vizuri na hakika Bwana ameniwezesha na ninafurahi kwa sababu siku ya leo nimeona mkono wake nikiwa kule kanisani, na hakika Bwana ameweza kutenda mambo mazuri, na naamini pia mmeshinda vizuri kabisa. Amen. Kuna dada yetu hapa ambaye ni IRENE NYABOKE, ni mwimbaji, sijui unamfahamu huyu kweli? Dakika moja na nione kama dakika moja niweze, na sababu nakusikia ukiwa chini, nirekebishe mitambo ili tuendelee. Aya, sawa. Anajaribu kurekebisha mitambo kidogo, alafu watarejea. Unajua yeye atatuombea hapa, akituombea ndio nikuambie sasa goodbye, si ndio? Okay, wacha tuombe tuseme goodbye. Akishaomba hivi ndio tutasema goodbye. Itakuwa ni vizuri. Unajua anajipanga panga. Unajua lazima ujipange wakati unaenda kwa vita, lazima ujipange vizuri, lazima uvalie vizuri. Ukisikia usikii ukisikia ni kama usikii vizuri, unasema acha nilete earphone kidogo, itakuwa ni vizuri. Nimeona huko ni kama umejipanga kweli kweli. Karibu sasa pastor, karibu sana. Asante, nashukuru sasa kwa sababu nawapata sasa vizuri. Mwanzo sikuwa nawapata vizuri. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya mgeni ambaye nimemuona, hakika Bwana amemjalia, na nashukuru pia kwa sababu ya nafasi hii. Sasa labda kuna swali ulikuwa umeuliza, ama kuna jambo ulikuwa umezungumza, kwa sababu sikuwa nawapata vizuri, lakini sasa nawapata vizuri. Sasa unajua huyu ni dada yetu na nasikia kwamba labda historia yake alikuwa ni Unanipata pastor? Nakupata. Amute kidogo pande yake ndio nikupate vizuri. Aya, acha ni mute kidogo. Aya, huyu dada ni mwimbaji na alikuwa ni wa Full Gospel Churches of Kenya, na hata nashangaa kwamba watu wengi sijui kama pastor wewe unamfahamu kweli? Okay, hatujakutana lakini hilo jina nimelipata hata katika mtandao, katika sehemu za nyimbo, lakini ile hali ya kukutana hata katika makruzeti ama mahali kwingine hapo bado hatujakutana katika ile hali ya karibu, lakini katika mtandao nimeweza kumuona. Sasa nasema ikiwa tutakuwa na crusade, yeye ako ready, hivyo mumualike. Asante dada IRENE NYABOKE, nimeona, hakika ninakuona kwa mtandao wakati mwingine. Nimeweza kuona katika YouTube, na naamini Bwana akitusaidia tutaweza kuwasiliana wakati tutakuwa na mambo ya kuhubiri ujumbe wa Bwana katika sehemu mbalimbali. Tutaweza kuona kama nafasi itaweza kupatikana ili tuweze kutukuza Bwana pamoja. Sasa ningependa tu mbariki dada yetu wakati anapoondoka, kwa sababu tumekuwa na mahojiano na yeye tangia mwendo wa saa 3 pale. Sasa ni wakati wako. Yes, Leonard, sijui kama unanipata ama tumepoteana. Ninakupata kabisa. Ninasema kwamba ni wakati sasa wako wa kuingia, kwa sababu dada yetu anatuaga. Wakati anapoenda, ningependa tu uweze kumkabidhi mikononi mwa Mungu ili ikuwe vizuri. Samahani. Mubariki dada yetu kwa maombi kabla sisi kuanza kwa mjadala wetu wa neno. Asante. Labda kuna hoja fulani angependelea niweze kuiweka katika maombi wakati napombariki katika maombi. Labda kuna hoja fulani angependelea tuweze kuiunganisha katika maombi. Dada IRENE. Yes. Unanipata? Nakupata.
Nilikuwa naomba kwa sababu naenda kufanya shooting mwezi wa 8, yaani mwezi wa Disemba. Nilikuwa naomba tu uniombee hilo jambo. Yeah. Asante kwa sababu ya hoja hiyo. Ninaamini Bwana ni mwaminifu, na tunapoenda katika maombi, yeye katika kitabu cha Yeremia, ule mstari wa 33, mstari wa 33, neno la Bwana linasema kwamba tutakapomuita yeye anatuitika, na hakika atatuonyesha mambo makubwa na hata yale hatuyajui. Kwa hivyo ninaamini kwamba Mungu atakuneemesha, maana umemuita. Unapomuita na unamtumainia, itakapofika Disemba hiyo, wakati utakapofanya shooting, niko na hakika yale mahitaji utakuwa unahitaji kwa ajili hiyo mipangilio iweze kuenda sawa, Bwana ataweza kuwezesha. Maana najua wakati mwingine mtu anahitaji watu wa kumfika karibu, mtu anahitaji apate kuelekezwa mahali ataweza kwenda kufanya shooting. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ungehitaji Bwana aweze kuingilia kati. Wakati mwingine kuna fedha fulani inahitajika ili mambo yaweze kuwa sawa. Wakati sasa unapoingia na unapomuita Bwana, basi yeye ni mwaminifu, atakusaidia, ataingilia kati na mambo yote yatakuwa sawa. Basi nataka tu, kwa sababu hata ujumbe ambao tutaingia ni ujumbe ambao unaenda kutusaidia, na najua baadaye utaweza kuupata hata katika YouTube, na ndio nataka tuweze kushikana pamoja, kwa sababu tunaenda kuzungumza baadaye katika mambo ya imani. Na unapoomba kwa sababu ya lile jambo ambalo halijafika, lakini unatumainia kwamba linaenda kufika mwezi wa Disemba, basi tutaingia katika maombi na tutashikilia imani hiyo tukiwa pamoja. Neno la Bwana linasema kwamba tutakapotumainia Bwana katika imani na tumuombe, na hoja zetu sijulikane kwake, hoja zitakapojulikana kwake sijulikane katika njia ambayo roho yetu inakubali, basi Bwana atatenda. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie mbinguni, tunalitukuza jina lako. Asante Jehova kwa sababu ya dada IRENE NYABOKE. Umesikia hoja ambayo ameitamuka kutoka kwa kinywa chake, kwamba mwezi wa Disemba anatarajia, kuna album anatarajia kuenda katika shooting, na Bwana tunaikabidhi mikononi mwako, kwamba mitayarisho yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya shooting ya dada wetu IRENE, Bwana unaenda kuandaa mipango hiyo. Njia zozote Bwana ambazo anahitaji zilizo nzuri zipate kufunguka kwa ajili ya shooting hiyo, tunazikabidhi mikononi mwako. Tunakabidhi Bwana wale ambao atawahitaji kwa msaada wake. Labda kuna sehemu atahitaji msaada wa fedha, kuna mahali atahitaji msaada wa watu, kuna mahali anahitaji msaada wa kanisa, kuna mahali anahitaji msaada, mahali anaenda kufanya shooting. Jehova Jaire, ajiria baraka za mbingu, mfungulie milango ili Bwana aweze kupenya, apokee kibali machoni pako na machoni pa wanadamu, ili anapoenda kufanya shooting hiyo, hata albamu hiyo ambayo ameiandaa ipate kukubarika Bwana kwako na pia ikubariki kwa wanadamu, ili kwamba mfalme wa ajabu hata iweze kusikizwa katika studio mbalimbali, isikizwe hata katika makanisa mbalimbali, ili iweze kubariki watu wako. Asante mtakatifu, mtayarishe huyo dada, mtayarishe imani yake, tayarisha njia zake, tayarisha Bwana katika hata siku zijazo, ili Mungu uendelee kumumimina baraka nyingi, ili aweze kuwa na nyimbo nyingi ambazo zitaweza kubariki watoto wako katika makanisa, kwa makruzeri, katika vipindi mbalimbali za redio, mahali neno lako linatangazwa, mahali Bwana nyimbo za kanisa, nyimbo za injili zinawekwa, ili watoto wako waweze kubarikiwa. Na sasa ninanena baraka juu ya maisha yake. Ninanena baraka kwamba Bwana utaanza pamoja naye, anapojiandaa ajiandae vizuri. Mfungulie Bwana katika jina la Yesu. Wacha nyota yake ing'ae, wacha anga yake ibarikiwe, ili kwamba Bwana neema yako ionekane. Na wakati yote yatatendeka kwa wema na fadhili zako Bwana, tutasimama tukitoa ushuhuda, tukisema hakika umetenda, na sifa na utukufu zitakurejea wewe, naye atapata nafasi nzuri ya kushuhudia ukuu wako,
kwamba ulitembea pamoja naye, ukasimama pamoja naye, ukatumana watu wa kuwa msaada kwake, na wakati atakapofaulu, Bwana, jina lako limepata heshima. Asante Mtakatifu. Pokea sifa, pokea utukufu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba kwa imani. Amen. Sasa dada yetu tunashukuru sana kwa sababu ya kuchukua wakati wako siku ya leo. Mungu akubarikie unapolala. Tunakuombea heri njema, na pia na familia yako pia tunaiombea kwamba Mungu awabarikie na awaongoze, na pia awe ni tumaini lenu la kila siku. Amen. Amen. Sasa tumekuruhusu kidogo tu, utakuwa unatusikiza kutoka pale manyumbani. Thank you so much Pastor kwa kuchukua pia wakati wako leo, na hata tu tuseme kwamba you are very smart today. Thank you my brother. Sasa Pastor, sijui au wazungu walitokosea wapi, hatuwezi tukasema you are handsome, wanasemanga you are beautiful. Sasa sijui tutasema namna gani? Unajua wazungu, ndugu yangu, wazungu walitulemea kidogo, kwa sababu ukijaribu kuangalia waliweza kupendelea akina dada wetu zaidi kuliko sisi. Walipendelea kwa sababu ukisikiza hayo majina mawili beautiful and handsome, jina beautiful limependelea akina dada sana kuliko pande yetu kuwa handsome, kwa sababu jina beautiful lina sound, liko na mfuto mkubwa kuliko jina handsome. Kwa hivyo walilalia upande mmoja, baadhi upande mwingine wakatuacha nyuma kidogo. Hope siku yako imekuwa nzuri lakini. Siku yangu imekuwa mzuri, nina furaha. Familia wako wazima, hata tuweza kuwasiliana na mke wangu, anaendelea vizuri katika sehemu zile za Kisii, maana niko Nairobi, na nafurahi maana sijasikia jambo lolote likiwa baya, na hata nimeweza hata kuwasiliana na askofu wangu kule sehemu ya Kisii na pamoja na hapa Nairobi, na pia wapendwa wanaendelea vizuri. Hata kule kanisani mahali nimeshiriki, wapendwa wako na furaha, na hakika tumekuwa na wakati mzuri. Amen, tunashukuru sana. Tunashukuru vizuri. Sasa leo tunashukuru pia, hata mimi nimetembea leo mtaa, lakini nashukuru Mungu amenilinda kabisa, sijakuwa na shida. Amen. Amen. Sasa kidogo tu leo kuna wale ambao wako last week wangependa tu kujua kidogo leo umewaandalia nini, na kidogo tu leo jitambulishe tu, hata kama wanaangalia jina wajue tu. Amen. Asante ndugu. Unajua wakati nimezoea Isaac LENARD, lakini kwa sababu ya show ninaona jina lako unalipamba kabisa, likapambika, na hilo jina ni la nguvu, Baba Isaac LENARD. Unajua wakati mwingine ni vizuri wakati unaingia katika show na hilo jina ni jina la nguvu sana, Baba Isaac. Ninafurahi ninapoliona, ninaliona ni jina lililo la nguvu sana. Asante sana. Basi watazamaji wapendwa, mahali popote mnapotazama, ninajua kuna wengi wanatutazama katika sehemu mbalimbali. Kuna wale wamejiunganisha na studio, lakini wengine tuwezi kuwaona moja kwa moja, lakini wanafuatilia ujumbe huu. Basi ninaitwa mchungaji Jeremiah Nyanjoka Nyabende. Mimi ni mzaliwa kutoka kule sehemu ya Kisii, na makao yangu yako sehemu ya Gesonso, maeneo ya Suneka. Nimeoa na Bwana amenijalia, Mungu ametubariki na mke wangu Caroline, watoto 3, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Basi ninahudumu katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya chini ya askofu mkuu Joseph Misoko Masese kule Gesonso, ambaye anasimamia eneo la Nyanza North. Pia niko chini ya mchungaji askofu mkuu hapa Nairobi Isaac Karioki, ambaye anasimamia jimbo la Nairobi. Basi na nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi hiyo. Na vile pia katika jimbo la Kisii niko chini ya askofu Oyaro
na najua kwamba Bwana amezidi kutubariki sana. Na nikiwa hapa Nairobi, kama vile wapendwa wale nilipotangulia kusema, pia mimi nilisema kwamba ni askari katika kitengo cha ujasusi na ninapatikana katika maeneo ya bunge, Directorate of Criminal Investigation, Parliament. Ukikuja hapa katika sehemu ya Nairobi, sehemu ya Parliament pale utanipata na tutaweza kusaidiana katika sehemu hiyo pande ya serikali, na pia katika sehemu ya kanisa utanipata kanisa la Kamukunji Police Chapel, mahali ninasimamia na ninahudumu mahali hapo. Basi niseme kwamba pia masoja wanaokoka kwa sababu unapokuja mahali pale masoja wako, wake wao wako, watoto wao wako, na pia wanabiashara kutoka Kamukunji na sehemu nyingine mbalimbali. So pia masoja wanaokoka na nafurahi na Pastor, unaongea hivyo unanikumbusha dada yetu Blessed Mama akisema mimi na askari hatuwezani bwana. Siwezi enda. Blessed Mom, siku hizi ninaona kwamba polepole ile wazo lililokuwa linamupea uzito, lile wazo lilikuwa nampea uzito kutopenda askari, ninaona kwamba ni kama limeanza kutoka polepole, kwa sababu kuna mahali aliweza kunialika nikakuwa katika Jumatatu, Jumanne na Wednesday na Thursday, na niliona kwamba lile wazo la kuwa na uoga na askari, japo yeye anaona kama mimi si askari, lakini mimi ni askari. Ni vile tu katika kitengo chetu wakati mwingi hatufai uniform, lakini tunafanya kazi. Kwa hivyo askari pia wanaokoka. Ni vizuri Pastor, asante sana. Kuna yule ambaye umemwona hapa kwenye screen anaitwa Pastor Kama, na sidhani kama mic yake imefunguliwa. Kidogo tu Pastor Kama, tungependa tu fungue mic na tuweze kujua tupata ukiwa maeneo gani, kwa sababu ndipo umeingia na inabidi kwamba utueleze wewe ni nani, na kidogo unajua nimeona title pale ni mhubiri, utuambie unahubiri na kanisa gani, itakuwa ni vizuri. Pastor Kama. Okay, asante sana wapendwa. Kwanza kabisa naitwa Pastor Kama David. Mkaji wa Kisii County. Lakini sehemu ya South Mogrango. Mahali najulikana naitwa Kiawale. Hapo ndio nafanya huduma. Na niko na bibi mmoja. Pia anaitwa Caroline. Na niko na mtoto mmoja. Anaitwa Linda Brenda. Wow, vizuri. Asante, nakukaribisha sana leo Pastor. Unajua nimekuona hapa sijawahi kuona, lakini nashukuru sana kwa sababu nimeona hii sauti ni nzuri tu. Marani. Hapana, Kiawale. Kiagware. Yes, Kiawale. Iko Tabaka. Hapo Tabaka, yes. Ukifika okay, utakuja zaidi za Ogembo, ndio itakuwa rahisi. Kutoka Ogembo hadi kwetu ni 7 km, utafika Kiawale. Yeah. Vizuri. Iko vizuri, karibu sana, ili kama tuzidi kupata neno na pastor wetu Pastor Jeremiah na Bena. Sijui Pastor Jeremiah umecheka nini? Nimecheka tu kwa sababu mahali anasema hapo ijapo sijatembea sana, lakini hayo maeneo ninayajua. Unajua mahali nimezaliwa, mahali ametaja Ogembo, ukipanda ukifika mahali inaitwa Ikoba. Ikoba ndio mahali nimezaliwa, wazazi wangu wanakaa mahali pale. Sasa anaposema Sauti Mugirango, pia nimekaa kule Nyamarambe kwa miaka na hata nikaruhusiwa, ijapo wakati sikuwa nimekuwa mchungaji, lakini niliruhusiwa kwa sababu dini letu, wakati tunapozungumza na senior pastor na ameona kwamba kuna watu wanatosha mahali pale, basi anakuja na kutuanzishia mahali hapo tunaabudu. Kwa hivyo kule Nyamarambe, lile kanisa liko mahali pale, nilikuwa mmoja wa waanzilishi mahali pale, na nafurahi wakati anasema Sauti Mugirango, ni maeneo nimekaa miaka 10
Kwa hivyo nimefurahi sana kwa mchungaji David Yakama akisema yeye ni kutoka kule Sauti Mugirango. Sasa ndiye imefanya nikacheka nikasikia vizuri. Oh, ni vizuri. Tunashukuru sana. Thank you sana Pastor Kama, na Mungu akubarikie. Zidi kufuatilia hapa tukiendelea kupata neno la Mwenyezi Mungu. Amen. Amen. Huyo ni Pastor Kama. Wengine zaidi ambao mnaendelea kutufuatilia kule manyumbani, itakuwa ni vizuri kwamba unaendelea kuchukua kalamu yako, kwa sababu tunaenda kwa sababu ya neno la siku ya leo, ili kama tuweze kubarikiwa. Unajua leo kuna ile tu this is just lively. Hii ni kukuambia vile Mungu anahitaji, lakini neno la leo pastor atatueleza kwamba amepanga kuhusu nini, na akiendelea kutupa neno hilo katika siku ya leo. Ni zimekatika dakika 36 baada ya saa 4, zikiwa ni saa za jioni. Najua watu wa chakula pale sapa, na kidogo wengine wameanza kuaora kidogo, lakini hatujui itakuwa namna gani. Alright. Ili pastor, naona kwamba Blessed Mama yuko hapa, kidogo atusalimie ndipo ukiendelea kujiandaa. Blessed Mama, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Uko namna gani? Mimi niko salama, nashukuru Mola. Ametufikisha hii siku ya leo tangu tuachane Sunday hadi leo. Vizuri sana. Unajua Blessed Mom, Pastor Blessed Mom leo alikuwa anaanza kuniuliza, kwani leo pastor yuko anakuja ama haikuja? Ikiwa haji tuambie tulale. Ndio nimeshtuka sana. Pastor, sasa hapa mashabiki wakikupenda watakupenda kabisa, hawata miss hata siku moja. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Mama ndio kiongozi wao, sasa atakuwa na awashaambia wengine washakuja, na uta expect kwamba kuna maswali zaidi siku ya leo. Kwa hivyo tuna expect there is a change siku ya leo. Kwa hivyo Blessed Mom, leo najua kuenda kanisani, ulisikiza wapi mahubiri ya leo? Nani alikuambia siendangi kanisa? Acha kunichomea mbele ya watu. Akisi hivyo, unajua ni vile naelewa kwamba hapo ni eneo la wenyewe. Sasa hapo hakuna mambo na Ukristo, hawajui, wanajua mambo na Uislamu na kuvalia buibui pale namna hiyo. Anyway, ametulia pale. Ukiona ametulia hivyo leo ana maneno. Juzi amenigombeza lakini ni vizuri. Umemute microphone mami. Ama okay, ako sawa. Akinodi kichwa hivyo najua kwamba ako sawa. Pastor, sasa tunaweza tukaendelea na neno la siku ya leo, kwa sababu ni wakati wako na tumekula saa zako kidogo, lakini tuendelee. Asante Blessed Mom kwa kuingia katika show hii ambayo ni show ambayo tunajifunza neno la Mungu na mambo mengi ya kuwa Mkristo. Unajua ujumbe wa Bwana unatufanya to be a whole Christian, kuwa Mkristo mkamilifu. Na ndio maana katika sehemu moja neno la Bwana likasema, watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. My people perish because of lack of knowledge. Na knowledge ya Bwana tunaipata katika maandiko. Basi siku ya leo tunaenda kujifunza neno kuhusu faith. Na the title ambayo nimepea ni faith that is a strong foundation of a Christian. That the faith is the strong foundation of a Christian. Kwa hivyo ujumbe kubwa tu, mambo yote tunaenda kuzungumzia ni kuhusu imani, na tunaenda kuangalia jinsi imani ilivyo ya muhimu sana. Na tunapoongea kuhusu kitu tunaita foundation, tunaposema kuongea kuhusu misingi, tuko na misingi ya kila aina, na misingi hii ndio inafanya jambo fulani liweze kufanikiwa. Kwa mfano, tunaweza kuwa na msingi wa nyumba. Unasikia msingi wa nyumba kama utakuwa umeandaliwa na umejengwa vibaya, basi huo msingi uweze simamisha nyumba. Na hasa katika hizi nyumba tunatengeneza zinaitwa magorofa. Unasikia mtu ameweka katika gorofa 3, 4, 5. Basi kama msingi wake uliwekwa vibaya, basi
unaweza kuporomoka. Tumesikia nyumba nyingi story buildings sikianguka, sikiporomoka na sikianguka, na ukifuatilia unasikia wengi waliweka zile chuma nyepesi mahali ilikuwa inahitajika kuwekwa gauge 16 24 hapo ikawekwa gauge 8 10. Sasa wakati ilianza kubeba uzito ikafika katika namba 2, namba 3, uzito ukawa mwingi, basi hilo chumba likaporomoka. Kwa hivyo msingi ni kitu cha maana. Hata katika familia watu wako na misingi tofauti, na misingi mingine unakuja kugundua kwamba inasumbua watu, inaumiza watu. Kuna wale wako na misingi imepitia katika ukoo, wengine ukoo wa uchawi, wengine wako na misingi ambayo imepitia katika ukoo wa uganga, wengine wamepitia katika misingi ambayo watoto wao wamefundishwa tabia zingine wakati wamekuwa wakubwa, hata jamii zinakuwa ni mbaya. Mtu kama ni msichana kwa sababu ya misingi ambayo amewekwa wakati anaolewa, basi hawezi kulinda ndoa. Kama ni kijana, misingi aliyowekwa, basi hawezi kulinda ndoa. Wengine wakawekwa misingi hata wakati waliposoma, wakapita mitihani, wengine wakaenda hata university. Wakati anakuja kuachiliwa kazi, hata katika kampuni mbalimbali, anashindwa kuwa kiongozi, anawekwa kama ni CEO, basi hiyo kampuni inaporomoka kwa sababu misingi aliwekwa ni misingi mbaya. Na ndio maana neno la Bwana linasema katika kitabu cha Methali 22 mstari wa 6 kwamba watoto wadogo wawekwe katika misingi mizuri, misingi ya neno la Bwana, hata wakati watakapokuwa wazee hawataweza kupotoka. Kwa hivyo linaongea hivyo kwa sababu gani? Linaongea hivyo likimaanisha msingi. Na sasa msingi wa Mkristo, Mkristo ambaye amewekwa msingi katika imani, huyo Mkristo hawezi potoka, hawezi anguka, na hata changamoto anazopata hasitaweza kumsumbua. Kwa hivyo ndio maana nikasema kwamba tunaenda kuangalia katika imani, na imani ndio msingi thabiti, ndio msingi imara wa Mkristo. Wakati Mkristo ameingia katika msingi wa imani, basi huyo hawezi tingizwa na jambo lolote katika maisha yake. Shetani hawezi mtingiza, wanadamu wale ambao hawajui Mungu hawezi mtingiza, hawawezi mwambia. Nakumbuka siku moja, na naweza kukuchekesha kidogo, Baba Isaac, nikiwa katika university, Egerton University, one of my lecturers alikuja, na aliweza kujua kwa sababu nilikuwa nimeokoka na nilikuwa mtumishi wa Mungu ijapo katika kiwango cha uinjilisti, na nikaambia, sababu hata nikiwa university bado walikuwa wameanza kuniita mchungaji, ijapo sikuwa nimefika kiwango cha kuwa ordained kwa mchungaji. Basi kuna jambo moja alikuwa anafunza, na akasema the religion is the opium of the masses, na akajaribu kujustify. Unajua katika wasomi wanaongea kuhusu justification kwa mambo ya kisayansi, na akaeleza mpaka nikaona watu wakikubaliana na yeye, lakini naye mimi nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kukubaliana, kwa sababu wanasema opium kwa ufupi ni bangi. Sasa wanasema the religion is the opium of the masses. Kwa ufupi anasema kwamba kanisa ni bangi ya watu wengi, na akaanza kueleza. Nataka sasa tuangalie wale watu wengi ni wale masikini, wale watu wengi ni wale hawana pesa nyingi, wale sio matajiri. Sasa na akasema, nataka nikuelekeze eti angalia, matajiri hawaendi kanisa, wale watu walio na vyeo hawaendi kanisa, wale watu ambao eti wamefanikiwa kwa njia moja ama nyingine, matajiri wako na magari, hawaendi kanisa. Sasa ndio msomi mmoja akasema eti religion is the opium of the masses. But nikamwambia no, these people ambaye wamekuwa matajiri, viongozi wa inji, marais wa inji, magovernors wa inji, ma-MCAs wa inji, waheshimiwa, wanajiita waheshimiwa kwa sababu MPs, senators na majina kama hayo, wakati wamepewa hiyo title wanakosa kutoshea katika makanisa, wanakosa kutoshea katika. Kwa sababu gani? Misingi yao. Kama angepata msingi wa imani akiwa mtoto mdogo, aendelee kukolea na ajue ni Mungu
Kwa sababu nikiwa kanisani siku ya leo nilikuwa nafundisha wapendwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 kuhusu wana wa Israeli. Walikuwa naambiwa wakati mtakula mjenge, mshibe, msikuje kusahau mahali Mungu aliweza kuwatoa. Sasa ukiwekwa katika msingi wa imani, ujue wewe ni nani. Mimi ni Mkristo. Mungu amekutoa wapi? Umeokoka ndio. Uliokolewa na nini? Uliokolewa kutoka kwae. Kuna mtu ameokolewa kwa sababu alikuwa mlevi, chakari, anafunga barabara. Yeye mahali mito inapita yeye ndiye anafunga hapo. Kuna mwingine aliokolewa kutoka usherati. Yeye akiulizwa amekuwa na wanaume wangapi, hata wengine hawakumbuki. Kama ni mwanaume, wewe umekuwa na wadada wangapi, hata majina hawezi kukumbuka wengine. Hata sema mwingine alikuwa sijui brown, sijui mweusi, sijui mfupi, sijui kutoka mahali fulani, hata amesahau kwa sababu ule usherati wake umekuwa kiwango cha juu sana. Lakini Bwana amemuokoa. Sasa akiulizwa wewe umeokolewa kutoka kwa jambo gani, anaweza kueleza. Lakini kuna wale hawajijui, hawajielewi, na hata wakati ameokoka anakataa kuingia katika msingi wa imani. Bwana msaidie, maana wokovu kwanza unaingia katika imani. Na imani, neno la Bwana linasema ni kusikia neno la Bwana. Nataka tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Waibrania 11 mstari ule wa kwanza. Hebrews chapter number 11 and verse number 1 inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo neno la Bwana linataka kutuambia nini? Ukiangalia katika mambo ya wasomi in the Oxford Dictionary, katika Oxford Dictionary inasema hivi: faith is trust in somebody's ability or knowledge, trust that somebody will do what has been promised. I have greater faith in you. Kwa mfano, I have a greater faith in you. Kwa hivyo katika dictionary inatuambia kwamba ni kutrust kwa ajili ya mtu fulani, kwamba ako na uwezo wa kukutendea jambo fulani. Na mimi na wewe mpendwa, wakati umeokoka ni kumaanisha mahali ulikuwa, ile mahali ulikuwa umeweka imani yako, mahali ulikuwa umeshikilia ulevi, ulikuwa umeshikilia usherati, ulikuwa umeshikilia mali, utajiri, ulikuwa umeshikilia mimi niko na familia hata hakuna haja ya kwenda kanisa, nilikuwa nimeshikilia niko na baba tajiri, nilikuwa nimeshikilia niko na mke beautiful kama vile tulitangulia kusema, mimi nilikuwa na mume handsome, jambo kama hayo. Sasa hii yote umekuja kugundua kumbe hakuna mahali na kupeleka. Kumbe kuna yule ambaye anatosha, unatosha kuweka matumaini yako kwake. Basi hiyo imani yote unaipeleka kwa Mungu. Unasema mimi sasa nilikuwa ninaweka matarajio yangu. Unajua kuna watu ndugu Isaac na dada Blessed na wale wengine ambao wanatazama. Kuna mtu anasemanga mimi kama sija kunywa siwezi fikiria vizuri. Hata nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anasema mimi kama sijapiga lock, sijatoa lock. Sijatoa lock. Siwezi endesha hata gari. Kuna mambo kama hayo. Kumaanisha nini? Wameweka imani yao kwa mambo fulani. Ninakumbuka siku moja wakati Bwana alinisaidia wakati nilipoajiriwa. Kuna watu moja kwa sababu kwetu katika sehemu our village watu wengi hawakuwa wameandikwa katika kazi ya polisi. Kuna watu walikuwa wameandikwa lakini katika kazi ya polisi wengi katika our village hakukuwa. Baadaye ndio wengine walikuja wakaanza kuingia. Nakumbuka kuna ndugu moja aliniambia, sasa Jeremiah, kwa sababu umeandikwa kazi ya polisi ni vizuri, unajua hapa ni Kisii bwana, ni vizuri ujichunge, utembee uelewe vile
unaweza kujichunga, kwa sababu wanadamu wako na mambo mingi. Niliambiwa hilo jambo. Sasa kwa ufupi alikuwa anataka kuniambia nini? Alikuwa anataka kuniambia lazima niweze kuweka tumaini langu na tarajio langu kutoka kwa mtu fulani. Maana mahali alikuwa ananielekeza, kwa ufupi alikuwa ananiambia kwamba nitafute mganga mmoja mzuri aweze kuniganga vizuri, aniandae vizuri ili nisirogwe, kwa sababu mimi nimekuwa askari, nitarogwa maana hakuna watu wengine. Kwa sababu kulikuwa na hiyo imani kwamba sasa ukicheza utateremshwa. Na sasa sijateremshwa my brother, nimekuwa miaka mingi sababu nimekuwa katika kazi ya polisi zaidi ya miaka 20 sasa. Na sijateremshwa na siwezi teremshwa kwa sababu aliye juu ambaye ninamwamini haja kubali niteremuke. Ile kazi amenipea sijaifanya nimalize. Kwa hivyo neno la Bwana linatuzungumzia kuhusu imani. Kwa hivyo mahali tumesoma katika Waibrania 11 mstari wa kwanza inaongea kwamba ni kutarajia yale mambo ambayo hatuoni, lakini yanakuwa yanatendeka. Katika Kiingereza inasema kwamba faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ukisoma katika kitabu cha Revelation inaongea Revelation 21 inaongea kuhusu Yerusalemu mpya. Tunatarajia sisi tukiwa Wakristo, mimi nikiwemo na wale wapendwa watazamaji wangu na wale wanaotazama katika show hii ambayo kiongozi wetu Papa LENARD anapotuhost tunapoendelea kujadiliana ujumbe wa Bwana. Nataka kuambia wapendwa kwamba wakati tunapotarajia mbingu, tunapotarajia mbinguni, ni mahali mimi na wewe hatujafika, lakini tunatarajia kwamba tutashinda na tutafika mahali pale. Ndio maana inaongea kuhusu msingi wa imani wa Mkristo. Mbingu mpya, Yerusalemu mpya, hatujafika. It is a place we are hoping for. Mahali tunatarajia sisi wote tufike. Mambo mengi Mkristo anatarajia. Unatarajia kama sasa Bwana akitujalia tutaingia tulale. Hatujui kama tutafika kesho, lakini kwa sababu sisi ni Wakristo tunatarajia kwamba Bwana atatusaidia tuamuke kesho. Wengine wanalala na hawaamuki kwa sababu kesho si yako, kesho ni ya Bwana. Mungu ndiye ameiweka, kesho tutafika. Kwa hivyo tunatarajia kwa sababu Bwana ameketi katika kiti cha enzi, basi kesho tutaweza kufika. We hope for tomorrow. Kuna wale tunapopeleka watoto shule brother Rena. Yes. Maana Mungu kama mimi, Mungu amenijalia niko na watoto na kuna wapendwa wengi Bwana amewajalia, na kuna wale bado wanataraji kwamba Bwana atawabariki na watoto. Maana watoto ni baraka. Kuna watu wako katika ndoa hawajapata watoto. Kwa hivyo hilo lazima tulijue. It is not automatic kwamba ukiingia katika ndoa ukiwa na mke na mume na mumefanya tendo la ndoa, it is not automatic kwamba muwe na watoto. It is not automatic. It is a blessing from God, na Bwana anawabariki na anawapea watoto. Basi tunapopeleka watoto kule shule, ni nini tunatarajia? Tunatarajia kwamba watoto hao watasoma na wapate kufaulu katika masomo yao, na miaka ijayo Mungu akiwaneemesha waishi, basi Bwana wabariki, aidha wengine wafanye biashara na biashara mzuri, maana tunatarajia vitu vizuri. Kwa sababu sisi ni watoto wa kuhani. In the book of First Peter inatuita watoto wa kuhani. Tunatarajia mambo mazuri. Tunatarajia tutapata utajiri, kwa sababu huo utajiri ni Bwana anapeana. Kwa hivyo neno la Bwana, msingi wa Mkristo ni imani. Katika kitabu cha Mark chapter number 9 in verse number 23 inasema hivi. Book of Mark 9:23. Wacha tusome pia naye tusikie nasema nini. Katika mstari wa 23 inasema hivi. Yesu akawaambia, kama ukiweza kuamini, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Yesu yeye mwenyewe aliweza kuzungumzia wapendwa. Hakuna jambo mpendwa aliwezi kutendeka bila imani.
Wale watu walikuja hata kama ni mbio. Wale watu wanaenda, hata wale juzi nimeona kuna wapendo wako kule Marekani walikuwa wanatuandika katika social media kwamba kuna kitu inaitwa green card, eti imefunguliwa, watu wachaze, watu wafanye nini. Wakati mtu anajaza ametuma kwenda Amerika, yeye hako hapa Kenya, anakuwa na imani kwamba hii application amefanya ya green card, Bwana atamjalia hata awe kati ya wale watu wataweza kufaulu. Kwa hivyo anything, angalia Baba Lenard, mtu anaenda shamba, ameenda amechimbua. Kama juzi nilikuwa nyumbani na kuna mahali Bwana ametubariki na shamba, tukaenda na tukatengeneza na tukachimbua zile mahali ya kupiga ndio uweze kuweka mahindi. Hii wakati umejimba na umeweka mahindi na umefunika na umerudi, unatarajia nini? Unakuwa na imani kwamba hii mahindi itaotea, itatoka, itamea, alafu unaendelea kutumainia kwamba itamea, izae, siku moja uende kutoa katika shamba. Ndio. That is the way even in our spiritual life has to be. Kama mimi nashanganga na watu wengine ambayo wanakataa kuwa na imani. Kwa nini basi ukienda kwa shamba unapanda mahindi, na hii mahindi umepanda, nani atakuja kuiotesha kutoka kule, na bado unatarajia kwamba utafuna? Aya, mtu unaona kama ni mama, Mungu amemjalia ameshika mimba. Mimba si ya kujifungua kesho, anakaa miezi 9. Anakuwa na imani, nitabeba hii mimba, nitalea, haitanisumbua na nitalete. Hata wakati kidogo inaanza kumchanganya kidogo, bado anatumaini. Maana akienda hospitali, daktari anamwambia chukua hii Panadol, chukua hii na hii. Anatoka akiwa na imani kwamba hii dawa nimepewa na daktari, nitapona. That is what Christian is, the foundation of faith. Everything. Hata yule ambaye aamini ajui kwamba kuna imani fulani yako naye, isipokuwa sio imani ya kiungu, kwa sababu yeye hajaokoka, hamjui Mungu. Lakini chochote, angalia hao watu wanachiita wa sayansi, hata wengine hawaendi kanisani, wengine hawajaokoka. Anaenda katika laboratory. Wakati corona ilikuja na ikatangazwa Kenya, wale watu wanaita wataalamu wamekimbia katika laboratory, wakichanganya tu vitu hapa, wanachanganya vitu hapa, wanachanganya vitu hapa, wakitarajia kwamba watatoa dawa ya corona. Whatever they are doing it in faith. Isipokuwa sio faith ya kiungu ya mbinguni, ni faith ya hapa ulimwenguni. Lakini ukiwauliza what are you doing, they cannot explain, because hii dawa hawajakuwa naye hapo mbeleni, hawajakuwa naye. It is things hoped for. Alafu baadaye wanakuja kututangazia, wanasema WHO imepata dawa na inatumwa Kenya na nchi zingine. It is faith. Na Bwana atusaidie. Nataka tuingie katika sehemu nyingine tuweze kuangalia, ili tuweze kusikia kama kuna wapendwa labda wanaweza kuwa na swali. Tuangalie katika Mathayo 17 mstari ule wa 20. Naye tusikie nasema nini. Nataka kutaja kila sehemu maandiko inaongea kuhusu imani, alafu pia tunaiangalia, na najua kwamba Bwana ataenda kutusaidia. Mathayo 17 mstari ule wa 20. Neno la Bwana linasema hivi: akawajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo, ninawaambia kweli, mkiwa na imani kama punje ndogo ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, wala haukutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, nataka kukuadidia jambo kidogo ambalo Bwana aliweza kunisaidia, na najua linaweza kujenga ndugu ama dada mahali. Kuna siku moja nilikuwa natoka nyumbani,
Na hili jambo la imani nilikuwa nimelifundishwa, masiku yamesonga, ni hapo 2019 mwezi wa 4 hapo, nakumbuka kama sichaweza kusahau. Nilikuwa natoka nyumbani na gari langu nikapitia hiyo sehemu ya Subukia. Basi kufika kule chini Subukia, kabla hujapanda hiyo milima, gari likakata nguvu kabisa, likakuja katika ile uwezo wa 20 kilometers per hour, likateremuka mpaka inafika karibu 10. Unajua, na ni usiku. Na wakati mwingi nimezoea kutembea nikiwa peke yangu. Sasa wakati nilikuwa natembea, nikafika hapo chini, gari likakata nguvu, hata sikuelewa. Na wakati hiyo sikuwa nimechua sana pande ya injini, mambo mingi, kuna tu vitu mbalimbali sikuwa nimesijua. Majina nilikuwa nayasikia, lakini ukiniuliza sikuwa na ufahamu, maana sikuwa nimekaa na gari, ijapo katika udriver nilikuwa nimejifunza mapema mwaka wa 2013, lakini sikuwa nimekaa na gari. Sasa kufika hapo ilikuwa mwendo wa 4 usiku, nikielekea Kiganjo. Maana niliingia Kiganjo mwaka wa 2014 na nikafundisha pale kwa miaka 5 nikiwa mwalimu wa kufundisha mambo ya silaha na mambo mengine ya kivita na kuna mambo mengine hapa na pale nilikuwa nafundisha kabla sijatoka huko. Sasa kufika hapo gari ikakataa. Wakati ilikataa nikajiuliza, niko peke yangu, ni usiku, ni 4, ni nini hii? Nikasema hapana, Mungu au kunibariki na gari nikuja kunilalisha kwa barabara. Na mara nyingi mimi huwa najijaza na imani sana, kwa sababu siamini kwamba kuna jambo linaweza kunitendekea lile ambalo mimi sina uwezo, na Bwana ambaye ninamwamini na ninayemtumikia aweze kuniwacha. Labda lile mimi niko na uwezo wa kufanya na nimekataa kufanya, hilo naye Bwana atakuacha ufanye, maana amekupea uwezo na amekupea nafasi ya kufanya na ukatae kufanya. Nikapanda. Wakati nilipofika pale katika junction ya kuingia Laikipia campus, nikasema wacha niende kando nijaribu kuangalia gari, hata kama sijajua ile pande ya mechanic vile kunaenda. Nikasimama kwenda kando, gari likazimika. Nikafungua bonnet, nikaangalia ndani. Nakumbuka kuna jamaa moja ya motorbike alikuja, akaniambia, ndugu, ni nini imekuwa? Nikamwambia gari limekata nguvu, aliendi vizuri. Sasa yeye akaniambia inaweza kuwa ni plugs zimekuwa na shida. My brother anataja plugs na plugs sijui ni nini. Sasa mimi ni amateur kwa pande hiyo ya mechanic, sielewi. Hii nikaangalia naye. Sasa mimi naye pia wakati hiyo hata mimi ni kama sitaki kumwambia kitu, kama plugs ni kama sijui, maana ni usiku nashindwa ni nini. Akakaa kidogo akarudi. Unajua naye anatafuta wateja abebe. Nikarudi ndani na nikaambia Mungu, hapana, kama ni ile kitu ambayo ninaweza kujua, ninaomba tu unipe ufunuo niweze kugundua ni nini hii, niweze kulifanya. Lakini kama ni kitu siwezi, ninaomba Bwana hii gari wake na inipeleke mpaka Kiganjo na niweze kuishughulikia kesho. Nikafanya maombi, nikapiga mara ya kwanza ikakataa, nikapiga ya pili ikakataa. Nikamwambia Mungu, hapana, siwezi lala hapa. Kupiga ya 3 ikakataa. Nikamwambia Mungu, ninajua umenisikia. Kupiga mara ya 4 kawaka. Nikatoka hapo, nikaenda mpaka Nyahururu. Roho ingine ikaanza kuniambia, na hapa Nyahururu si hapa naweza pata mechanic. Sijui kama unapata ile step nataka kulete. Wakati roho alianza kuniambia ninaweza pata mechanic, hiyo ni kumaanisha imani imeanza kurudi chini tena. Unajua hapa niliomba Mungu, nikaambia Mungu anipeleke mpaka Kiganjo. Sasa kufika pale, roho mwingine ananiambia hapa unaweza pata mechanic. Wakati nilianza kufikiria mambo ya mechanic, kuweka gari kando, ikazima. Kuzima, kuuliza watu hapo 1 2, nikaambiwa hapa saa hii mechanics wamelala, wamefunga. Labda ujaribu mbele. Nikarudi ndani nikaambia Mungu nisaidie tu. Ni kama mawazo yangu sijui yameenda wapi. Wakati nilipokuomba ulikubali. Naye Mungu akasikia. Nikapiga gari mara ya kwanza ikakata, mara ya pili ikawaka. Nikatoka. Kufika Yumerelie, Yumerelie mahali naitwa Ndaragwa. Kufika kule Ndaragwa kuna siku moja, maana mwaka wa 2000
nilikuwa nafanya kazi mahali inaitwa Kiamariga, na tulikuwa tunatokea hapo Ndaragwa, ndio ni connect kutoka Ndaragwa nikuje Nyahururu Nakuru nikienda nyumbani. Sasa Ndaragwa nilikuwa napajua, nikasema hapa ni mahali nimefanya kazi, si nisimame hapa nitafute mechanic. Sikia tena nimedivert akili ya imani tena, imekaa kama imerudi jini, kwenda kando, gari kazima. Kuzima nikauliza Mungu, kumbe nikaambia Mungu nisamee, maana kutoka kule umenijibu maombi, gari imewaka, na tena ninafika hapa sijui ni nini inanisumbua. Watu wamekuja, hata nimepewa namba ya gari ya mechanic. Nikaambiwa hiyo mechanic anakaa Wimereri. Wimereri ni mbele kama unaenda Nyeri. Nikaandika hiyo namba, lakini wakati niliomba Mungu nikaambia Mungu, hii namba hata kama nimepewa sasa siwezi piga. Hii gari nataka iwake inipeleke mpaka Nyeri. My brother, nataka kukuambia kwamba wakati niliwakisha hiyo gari, nikaenda kufika Wimereri, gari inataka kuniambia kwamba ni kama haina nguvu vizuri, lakini nikasema sisimami kwa sababu Mungu amekubali iende, sisimami. Nilitoka hapo, hiyo gari kupita Wimereri mbele, hakuna mahali nilikuwa najua. Gari lirudi na nguvu yote, nilikuwa ninaenda ni kama hakuna gari naweza kunipata. Ninaona kuna ndugu hapa anataka kuuliza swali, sijui kama ni swali ama anauliza nini. Kama ndugu unaweza kuliona vizuri kutoka kwako. Anasema kwamba pastor, mimi swali langu ni mlima gani utaambia enda na uende, mwenye hajaokoka atajiuliza ni mlima gani? Fafanua nielewe. Asante, nitamjibu. Asante. Wakati nilipita Wimereri, nilienda na nikaenda vizuri, gari haikunisumbua, hata nikafika kwa nyumba Kiganjo. Wakati niliweka parking, hata gari haikuzima tena, nikaiweka ikakaa. Lakini wakati nilipoamuka siku ya pili, nikaenda kazi vizuri na nikajiandaa, nikajitayarisha, nikaenda, alafu mechanic akaweza kuangalia gari. Nataka kuambia wapendwa, with faith utaweza kutingiza vitu mingi sana, provided. Hapo ninataka tuelewane vizuri ndio watu wapate faith ni nini. Provided usiingize mambo ya faith kwa ile kitu unaweza kufanya. Usiingize mambo ya faith kwa ile kitu unaweza kufanya. Ninataka nasema nini? Nasema kwamba ile mahali unaweza kufanya, hiyo sio mahali ya kuingiza imani, hiyo ni mahali ya kufanya. Mahali it is beyond you, hapo ndio unaweka imani. Ile kitu uko na pesa, unataka ununue kiberiti, hapana weka imani, ukae kwa nyumba useme Mungu nataka uniletee kiberiti kwa nyumba, na uko na pesa. Amuka, enda kwa duka. Hiyo sio mahali ya kuweka imani. You have the money na unajua mahali duka iko. Enda, nunua, lete. Lakini umefika mahali umekwama, hauna kitu, hauna anything, then that is the place unaweka imani. Maana mahali unashindwa, hapo ndio Mungu anafanya. Kumbuka neno la Mungu linasema hivi, na nataka nirudie kwa sababu nimeweza kuzungumza hiyo. What is faith? Ili tusichanganye imani na mambo ingine. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo unayoyatarajiwayo na ni dhahiri ya mambo yasiyoonekana. Usiingize imani kwa kila kitu unaona. Unasema ni hii. Hata kuna kitu ingine kama kuoa. Kuoa, unajua unakuwa na imani siku moja Mungu atakujalia uoe. Lakini ukifika wakati wa kuoa, huwezi kaa kwa nyumba useme Bwana mimi nimeshikilia imani kwa sababu mimi nimeokoka, Bwana niletee bibi kwa nyumba. It cannot happen. Mpaka utoke uende kutafuta. Utoke kwa nyumba, uende utafute mke, uone nimeona msichana mzuri, alafu ufuate zile taratibu za Mkristo. Ueleze wazazi, ueleze mchungaji wako, hayo mambo mengine yawezekane. Vivyo hivyo kwa kidandada. Wewe kaa kwa nyumba useme Bwana niletee. Hii sio ile wakati ya wana wa Israeli wakiwa kule jangwani. Kule jangwani waliita mana Mungu akalete kwa sababu hakukuwa na chakula pale hata kidogo. So kwa imani Mungu naye akawapea mahali pale. Kwa hivyo imani ni yale mambo unayoyatarajia lakini hayako. Yale yako unayafanya.
That is why even in the book of John, mahali wakati Lazarus alipokufa, wakati kina Martha na wenzake, wakati Yesu alipoenda akafika mahali pale, kuna mambo ilibidi awaambie wafanye, because they had the capability and they had the power to do it. Akawauliza, mlimuzika wapi? You know, sio kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kujua mahali walimuzika, alikuwa na uwezo, lakini haya maneno ni vitu wanaweza, wao ndio walifanya. Akawaambia tupeleke. Basi wakampeleka. Wakati walifika huko akawauliza, hii ni nini? Akasema ni mawe. Mliweka ya nini? Tumefunika hapa. Wao ndio waliweka. Akawaambia toa. Hiyo awangeanza kuifanya na imani, ni kitu wanaona na wao ndio waliweka. Akawaambia toa, wakatoa. Sasa ikafika mahali pa Yesu kufanya. Mwili umekufa, umeoza, uko kule ndani. Hiyo haikuwa na uwezo wa kina Martha na wengine. Basi Yesu naye akasema, hii sasa ndio upande wangu, wacha nifanye. Na wao wakawa na imani kwamba maana Yesu amekuja. Maana hata unakumbuka walimwambia, kama ungekuwa hapa, kumaanisha walikuwa na imani kwamba Yesu angekuwa basi angekufa. Lakini hata akalia, akawauliza. Unajua, sijui kama watu wengi wamewahi kuuliza kwa nini Yesu alilia. Unajua, wakati walianza kumwambia kwamba ungekuwa hapa, haungefanya nini? And that's why in verse number 35 anasema Jesus wept. Yesu alilia kwa sababu aliona imani yao kiwango iko mahali haijakaa kamilifu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ufufuo. Yeye ndiye alikuwa kila kitu. Hawangetosha kusema ungekuwa hapa. Wangetosha kusema kwa sababu Mungu umekuja, kwa sababu Yesu umekuja, Lazarus atafufuka. That is what they could have said. But wakasema kama ungekuwa hapa, kumaanisha bado waliona kwamba tayari amekufa. Kwa hivyo Bwana atusaidie. Basi nikiingia katika lile jambo, swali ndio niweze kuendelea. Kuna ndugu ameuliza, ni mlima gani huo ambao unaweza kufanywa na imani? Nataka nimlete na nimweze kumjibu hivi. Yesu alipokuwa akiongea kuhusu milima, kuna milima nyingi iko maishani mwa wanadamu, mingi. Wakati tunaposema mlima, ni kitu ambayo umekiona kimekuwa kikubwa kiasi ya kwamba kupanda inakuwa ni ngumu. Kuna mtu maisha yake mlima ni ugonjwa. Kuna watu wamekuwa na ugonjwa mwaka moja, miaka 2, miaka 3, miaka 4. Sasa hata masaa zingine imemzumbua mpaka huo ugonjwa umekuwa mlima kwake. Kuna watu wengine changamoto fulani, kwa mfano ndoa yake haina furaha, yeye na mke na mume hawana furaha. Sasa changamoto ya vita kati yake na mke wake imekuwa ni mlima. Maana ndoa yake, hata akitoka kazini anajiuliza, na mimi naenda kwangu jamini, naenda kukutana na yule mke wangu. Kama ni mke anasema, yani imefika jioni, ninatoka ninaenda kukutana na yule bwana yangu. Yani shida ile ya ndoa yake imekuwa ni mlima. Wengine ni school fees. Kama hii mambo ya corona ilileta shida mingi sana, na unajua saa hii tunalipa school fees mara 4. Kama wewe ulikuwa unalipa 15,000 kwa mfano per term, sasa piga mara 4. Na kama hiyo 15 ilikuwa inakusumbua, sasa mara 4 imekuwa milima zaidi. Mpaka hata unaona wakati mwingine wazazi wanaenda kuambia, chameni mruhusu, kama juzi tulikuwa tunaongelesha wazazi, ni walimu, waturuhusu watoto waingie, alafu tutafute pesa tutume. Hiyo ni milima inakuwa hapo. Kwa hivyo ukiwa na imani unaweza zungumzia huo mlima uko katika maisha yako. Ondoka na uondoke. Unaweza zungumzia hayo magonjwa yanakusumbua ambayo yamekuwa ni mlima katika maisha yako. Ondoka magonjwa katika maisha yangu. Wewe ugonjwa, you are not part and parcel of my health. Ondoka. Na ugonjwa utakapoondoka, basi hiyo ni mlima ambayo ulikuwa katika maisha yako na utaondoka. So when Jesus was talking about the mountain, he's talking about those problems ambazo zimekusonga, zimekuwa kama mlima katika maisha yako. It is not the physical hill. Sio mlima Kilimanjaro, sio mlima Everest, ile inaitwa Mount Everest ama Mount Kenya ama zingine. He was talking about those challenges that a human being
anapitia na inakuwa ni mlima. Kumbuka siku moja alikuwa anaambia wana wa Israeli, hao Farao unawaoona mbele yako hautawahi waona tena. Farao walikuwa wamekaa kama milima kwa wana wa Israeli, lakini alipowaokoa basi hawakuweza kuwaona tena, maana huo mlima wa Farao na watu wake uliweza kutoka. Sio kama tumepatana vizuri ndugu Renat, kwa sababu wewe ndio unaweza kupata huo ujumbe, na najua kama umepatikana vizuri katika studio, pia umeweza kumfikia yule ndugu aliweza kuuliza swali. Iko sawa kabisa Pastor, and hatuna shida, tunazidi kufuatilia vizuri kabisa, and we are flowing well. Naambia huko nje kwamba wanaendelea kufuatilia hapa kabisa, wanaendelea kufurahia. Tukifuatilia hapo kidogo kabla ya kurudi kwa neno, tukiendelea na neno kidogo, dada yetu anasema kama tumsome katika kitabu cha Warumi 2. Anasema kwamba Warumi sura ya 2 mstari ni wa 10 na 11. 10 na 11, mimi nimefika mahali pale. Haya. Neno la Bwana linasema hivi katika Romans chapter number 2 verse number 10 and 11. Bali utukufu, heshima na amani kwa ajili ya kila mmoja atendaye mema, kwa Myahudi kwanza, kisha kwa watu mataifa, kwa maana Mungu hana upendeleo. Na kidogo Mama Blessed Mom, you can just talk on the same, kwa sababu tumepea Pastor break kidogo, akaendelea kuangalia hizo points zake za kumalizia. Ama uko sawa Blessed Mom? Nawapata. Haya, umeridhia ama mi nilikuwa tu nataka kupeana hiyo maandiko. Nafikiria kila mtu amesikia na atajisomea mwenyewe. Kuna ingine pia hapa nataka kupeana, Matthew 21:22. Matthew 21:22. Matthew 22 inasema hivi: lolote mtakaloomba katika kusali, mkiamini mtapokea. Hiyo maandiko nimepeana ndio ilingane na ya Pastor, kwa sababu tunaongea kuhusu imani. So mimi ni mshuhuda ya kwamba imani hufanya kazi. Kama imani haijawahi fanya kazi kwako, mimi niko hapa kusema imani imewahi fanya kazi kwangu mara mingi sana, ambao siwezi kuhesabu. Mimi hivi unavyoniona hivi, nikiamka asubuhi, like tuseme kesho si Monday, hiyo wiki inaanza Monday. Mimi nikiamka niseme hii wiki lazima nitapata kazi, mimi natembeanga my friend, na wiki haiwezi kuisha kama sijapata kazi. Haijalishi ni kazi gani, lakini mimi huomba Mungu, namwambia si ni maandiko yako imesema, maandiko yako imesema tafuteni nanyi mtapata. Sasa juu nimeenda kutafuta, kwa nini nikose? Kwa hivyo ningependa kusema imani ni kitu ya muhimu, na usikuwe na imani ndogo.
pastor ameongea kuhusu imani ndogo hapo kwa Matthew 17:20. Yaani usikuwe na imani ndogo ile, yani unabahatisha. Unafaa kuwa na imani ya kwamba itawezekana. Hakuna jambo ngumu ambalo Mungu haliwezi. Sitaki niendelee sana, ni kule muda wa mtumishi. Endelea. Iko vizuri kabisa Pastor, umesikiza hiyo, na nikukumbusha kwamba tumebaki na dakika 10 tu ili kwamba tuweze kuhitimisha. Kwa hivyo Pastor, utaangalia vipengee kidogo ili kwamba kidogo tumalizie. Tuendelee Pastor. Asante. Kwa hivyo nataka kuzungumzia mambo machache sasa ili tuweze kukamilisha pale na tuende kuomba. Jambo la kwanza, nataka tuangalie huyu Mungu ni nani tunayeweka imani kwake. Kwa sababu tunaposema imani hii tunaielekeza kwa Mungu. Nataka tuangalie huyu Mungu ni nani sasa ili tuweke imani kwake. Hata wakati mtu anataka kuolewa, anaangalia huyu mtu anataka kumuoa, ambaye anataka kumuoa ni nani. Aya, kama unataka mtu wa kuongoze, nakumbuka wakati tulizungumza wiki jana kuhusu maombi, tukasema kuhusu yule mtu unaambia lead katika ile blueprint ya maombi ambaye imeweka katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka 13. Tuliongea kuhusu lead us not to temptation. Tukasema kwamba lead, maandiko yanaposema lead ni ile umeweka imani ya mtu akuongoze, akusaidie. Unajua kwamba anapokuwa mbele yako atafanya kila jambo linalowezekana. Basi hata katika imani kuna mahali tumeiweka. Imani yetu tumeiweka katika msingi wa Bwana. Huyu Bwana ni nani? The basis of our faith. The basis of our faith is in God, ambaye anapatikana katika njia tatu. Ya kwanza, tunaangalia the nature of God. Huyu Mungu ni nani? Mungu huyu ni yule ambaye abadiliki. He cannot change. Ni Mungu ambaye abadiliki. Tunaangalia katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 6 na pia katika James chapter number 1 verse number 17. Watu wataweza kujisomea kwa sababu nataka tusungumuze ili tuweze kuingiana na masaa. God change, he cannot change. Kwa hivyo yule tunayeweka matarajio yetu, imani yetu kwake ni Mungu ambaye abadiliki. Mwanadamu anabadilika. Kwa sababu leo alikuwa na nguvu, kesho hana nguvu. Tumeona hata katika ndoa, mtu ameweka matarajio yake kwa mume wake, wengine tumeona waume wakiwa wanabadilika, wanakuwa kama wanyama. Tumeona pia hata wanadada ambao wameolewa wakibadilika kama wanyama. Kuna wale watu hata wameingia katika wamepeana uongozi. Tumeona marais wa nchi mbalimbali wakiingia huko wanakaa kama wale watu ambaye wameweka utu kando, wakaingiza mambo ya unyama. Yani they behave like not human beings. Na ni watu ambaye tuliwatarajia kwamba wanaweza kutuongoza katika njia nzuri. Na ndio Daudi akasema siku moja, matumaini, msaada wangu huwezi patikana milimani, huwezi patikana mapondeni. Maana aligundua kwamba msaada wake huwezi patikana kwa mwanadamu, msaada wake unapatikana kwa Mungu. Huyu Mungu ambaye abadiliki. Jambo la pili, he cannot fail. Hiyo tunaipata katika kitabu cha Job chapter number 42 verse number 2. Inasema, I know that you cannot do all things. No plan of yours can be thwarted. He cannot fail. That is in the book of Job 42 verse number 2. Unaweza pata pia katika First Chronicles chapter number 28 verse number 20. First Chronicles 28 verse number 20. God cannot fail. Ukimtumainia Mungu, uweke matumaini yako kwake, yeye hawezi fail. Akisema ndio, ni hivyo, imekwisha. Akifunga, amefunga. Akifungua, amefungua. Unakumbuka wale wageni waliomtembelea Abrahamu, na Abrahamu akawaalika katika nyumba yake. Akasema, tafadhali kuja hata muingie katika dari langu, mkae kidogo, hata mupate maji, munawe miguu, mupate chakula. Akakimbia haraka, kukatengenezwa chakula. Akaambia mke wake, tafutia hii wageni wakule. Wakati waliposhiba, wakaambia Abrahamu hivi, mwaka uchao
masaa na majira kama haya utakuwa na mwana. Hata Sara akacheka, akajiuliza, mimi ni mzee jameni, hata menopause imefika, mimi siwezi pata. Na bwana wangu, unajua watu wa zamani walikuwa wanaita mabwana yao, wanawaita bwana. Sasa akasema hata bwana wangu hata yeye amezeeka, hatutaweza. God cannot fail. Alimwambia, na wakati ulipofika, ukisoma hilo andiko, wakati ulipofika majira, mwaka uliofuata majira kama hayo, Sara alikuwa amepata mimba na akajifungua mwana ambaye alikuwa anaitwa Isaka. Jambo la tatu, he cannot lie. God cannot lie. So huyu Mungu tunayeweka imani kwake ni Mungu ambaye hawezi danganya. Naye tunapata hilo jambo katika kitabu cha Numbers 23:19. Numbers 23 verse number 19, na pia tunaweza kukipata katika kitabu cha Titus chapter number 1 verse number 22. Andiko linasema kwamba God is not a man that he should lie, not a son of man that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Sasa huyo ndiye Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tunaposema imani, tuweke imani yetu katika misingi ya Bwana. Wapendwa, ni nani huyo tunaweka kwake? Ni huyo Mungu aliye na njia hizo tatu. Mungu ambaye habadiliki, Mungu ambaye hawezi kushindwa, na Mungu ambaye hawezi danganya. Yeye hawezi badilika, yeye hawezi shindwa, na yeye hawezi kukudanganya. Ukijua hiyo, basi msingi wako wa imani utakuwa thabiti. Utakapomuita, maandiko yanasema kwamba when you use, unapoweka misingi yako. Jambo nataka kumalizia pale ni kwamba unapoweka misingi yako kwa imani, unapomuomba, usiombe tu inaitwa nini, blanket. Usiombe blanket, omba ukitumia maandiko. Omba ukitumia maandiko. Na hata mumesikia vile dada yetu blessed mama amesema. Anasema wakati anaomba, anaambia Mungu, sina andiko lako linasema. You need to pray using the verse. Angalia hata kotini. Koti, wakati watu wanapopeleka watu kotini, wanatumia vipengee fulani fulani. Unasikia mtu fulani amefunja kipengee fulani, mtu fulani amefunja kipengee fulani, na sheria katika kipengee fulani inasema hivi na hivi na hivi. Hata wewe wakati unapoomba katika imani, ambia Mungu katika andiko lako, Mathayo 7:7 unasema, pisha mtafunifungulia, tafuta utapata, itisha utapokea. Kama ni maombi ya wagonjwa, unajua in the book of James chapter number 5 and verse number 14 inasema kama kuna mgonjwa, kitu ya kwanza maandiko yanajiuliza, kati yenu kunaye mgonjwa? Basi umetambua kuna mgonjwa. Maandiko yanauliza swali vizuri sana. Ukitambua kuna mgonjwa, basi muitie wazee wakuje wamuombee. Na katika yale maombi ya imani ni Mungu anasema na anaandika. Kwa hivyo tunapofanya jambo lolote, kama ni mambo ya ugonjwa, ni kitabu gani unaomba? Kama ni mambo ya kuitisha, ni kitabu gani unaitisha, unaomba, unatumia? Kama ni mambo ya kujua kwamba ile mipango unataka kufanya, mipango ambaye unaifanya katika mipango ya Mungu. Yeremia 29 mstari wa 11 inasema kwamba I know that the plans I have for you, they are good, not for evil, but the plans to give you hope and a good expected end. Hilo ni jambo ambalo unatakikana kujua. So anytime that you go in prayer of faith, it must be connected with the word of God. Prayer of faith that God is going to do a miracle upon your life, it has to go with the word of God. Usiombe tu from nowhere. Just have a base of the word of God. Na kumbusha Mungu unaniambia hivi na hivi na hivi katika andiko, na hilo ndio nimeomba, na hakika hakuna jambo ambalo halitaweza kutendeka. Mimi nimefanya hiyo, na hata wengi, hata katika wagonjwa nimeona Mungu akitenda kwa wagonjwa. Nimeona Mungu akitenda kwa watu ambaye wanaenda kutafuta kazi. Wengine, hata kuna ndugu moja kule sehemu ya Kiganjo aliniambia nataka ABCD. Nikamwambia wewe omba katika imani, katika submission ya zile inaitwa nini, application. Hata wengine kuna ile ya online amechapa amemaliza. Nikamwambia ukimaliza fanya maombi ya imani,
mahali hata katika hiyo screen yako mahali umetengeneza kabla ucha submit hiyo vitu yote umeandika, wekelea mkono, sema neno, omba, ambia ukiwajilia mahali wale wataenda kusoma, Bwana akupe kibali. Watakaposoma hiyo application yako na Mungu ataweza kutenda. Na ilitendeka na akatoa ushuhuda, na wengi wametoa ushuhuda wakiwa wanajua imani inafanya inapoendanishwa na neno la Mungu. Lakini pia usijaribu imani kama haujaokoka na umjui Mungu, basi hautakuwa katika hiyo ambaye tumesema, kwa yule Mungu abadiliki, kwa yule Mungu adanganyi, kwa yule Mungu hawezi shindwa. Bwana anaweza, lakini lazima kwanza umwamini, umjue yeye ni nani, uanze kumtumikia na uombe ukiwa unapatanisha na maandiko, na utafanikiwa. Nataka nifikishe hapo nikiwa ninaamini kwamba wapendwa watazamaji wamesaidika, na niko na hakika watakapofuatilia katika sehemu hiyo na mambo mengine mbalimbali, Bwana atawasaidia, maisha yao yatabadilika. Hata wengine wataanza kushangaa, huyu anamtumikia Mungu gani? Maana watakuwa wakifanya maajabu makubwa katika maisha yao, vitu zao zitabadilika. They will pray and miracles will be happening because God is in their side. Amen. Amen, Pastor, ni jambo la kufurahisha sana, na tunashukuru kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na ameweza kutunenea siku ya leo kwamba lazima pawe na imani. Na mimi Pastor, kwa upande wangu nimeshika sana kwa hiyo what or who is this God, the double C. I mean triple C, the triple C hapo kwamba cannot change, cannot fail, cannot lie. Hiyo sasa hiyo imeingia sana kabisa. Nashukuru sana, na hata pia najua kwamba kwa niaba ya wale ambao wanaendelea kutizama hivi sasa kutoka pale manyumbani as well, kwamba Bwana ameweza kuongea na wewe kuhusiana na imani, na utaweza kugeuka na maisha yako yataweza kuwa yamegeuka kabisa, kwa sababu imani ndiyo msingi, is the foundation ulivyosikia, kwa sababu alianza kwa kusema kwamba majengo mengi pale Nairobi huwa yanaanguka, ama majengo mengi hata huko Kisii kumekuwa na majengo ambayo yalianguka, ni kwa sababu ya waligeuza tu, walitoa ile chuma ambayo wanajua tu hii ni ya foundation, lakini kwa sababu ni bei inachukua gharama, naona kwamba ni vizuri asitumie, na pia hiyo gharama inakuja inakuwa ina spoil everything, kwa sababu foundation haikuwa nzuri. Ni neno ambalo limenibarikia sana, na asante sana Pastor kwa sababu ya neno hilo. Blessed Mom, sijui uko na jambo lipi kidogo tuambie kulingana na neno la siku ya leo. Kwanza kabisa nashukuru mtumishi kwa maneno mazuri ambayo ametufundisha. Mimi nikiongea kuhusu foundation, nataka niguzie kuhusu foundation. Foundation haimaanishi ni foundation ya nyumba peke yake. Foundation ni msingi hata kwa jamii yako. Wacha nitumie example ya my son, kwa sababu topic inaongea kuhusu foundation na imani. So mimi my son huwa nimemwekea foundation iko hivi. Mimi huwa namfundisha, bado ni mdogo, hajakuwa mkubwa, yani hajajifahamu vizuri, hajafika hiyo umri ya kujisimamia, bado ako chini. So mimi humwambia, kama sasa kuna time tulikuwa tunatembea naye pale kwa hizi street za Nairobi, ananiuliza, mamia wa watu wamekaa chini, unawapea pesa, unawapea kwa nini? Nikamwambia hao watu hawana uwezo wa kufanya kazi, hawawezi enda pahali waajiriwe kazi, that's why tunawapea pesa. Hiyo ni foundation umeweka ndani yake. Umemfunza ya kwamba ukiona mtu yeyote hawezi kufanya kitu ile wewe unaweza ukamsaidia. Haya, mimi humwambia, ukiwa na nguo imekuwa ndogo kwako, peana. Usiweke ama ukajilazimisha kuvaa, peana. Haya, ukiwa na kitu hata kama ni kidogo, jaribu kushare kwa wengine. Sasa ile kitu imeingia ndani yake, hiyo ndio inaitwa foundation. Kama sasa hii mwaka, hii mwezi tu bado tuko,
alikuwa na birthday hiyo wiki ya kwanza ya mwezi. Aliniambia, mami, si wewe ndio ulisema tunafaa kugawa na wengine kile tuko nacho, sasa si unifanyie birthday shule ndio nikule na walimu na wanafunzi, juu mimi ndio nimeweka ile foundation ndani yake, lazima nifanye hivyo. Si wewe ndio uliweka hiyo foundation? Kwa hivyo foundation si kujenga nyumba, foundation ni kwa watoto, jamii, kwa boma unaweka foundation mzuri. Tukitoka hapo, sitaki niongee sana, ni kule muda. Nataka kuongea kuhusu hiyo Waebrania 11:1. Mtumishi amesema ya kwamba imani ni kuwa na mambo ambayo unatarajia, yani una uhakika nayo. Ningependa kutumia example yangu juu naweza tumia mwingine ikuwe ni uongo. Mwaka wa 2014 kurudi nyuma, nilikuwa makanga mpaka mwisho wa mwezi wa 9 ndio nilitoka, lakini hiyo miaka ya nyuma yote nilikuwa makanga ruta za Nairobi zote. Sasa mimi nilikuwa nafanya hivi, nikiamka asubuhi saa 9 ama saa 10, mimi najua kwa barabara si ati tuko mimi na dereva peke yake, hapana. Makanga, yani hiyo mambo ya matatu imebeba watu wengi sana. Kuna watu wanaitwa kamagera. Kamagera ni wale ujaza gari. Kuna watu usongesha gari mbele ikiwa kwa laini, ule sio dereva. Kwa hivyo tunakuanga watu wengi. Kuna wengine wanaitwa waskodi, ni wengi. So nilikuwa naomba kila siku, naambia Mungu, tazama tuko wengi, lakini mimi naomba utupe mkate wetu wa kila siku. Utupe inamaanisha nini? Utupe inamaanisha upe kila mtu, si ati unipe na kwangu, upe kila mtu. So mimi waangalia hiyo kitu inanifurahisha kila siku. Plot yenye nilikuwa naishi, tulikuwa tunaishi makanga wengi, madereva wengi, watu wengi wa matatu. Mimi nashukuru Mungu, hakuna siku niliwahi ona mtu amekosa. Sikuona mtu amekosa. Kwa hivyo ukiwa unaamini kila mtu atapata na atapata. So ilikuwa inafika jioni juu tunateremka pamoja sisi wote as a group, tulikuwa group kubwa sana. Naona kila mtu amebeba karatasi. So ndani yangu nafurahia. Kwa sababu gani? Yale maombi ya imani yanafanya kazi. Kwa hivyo pastor, unapoomba, kumbuka watu wengine ambao hawana kakitu. Kumbuka wale imani imefifia. Kumbuka wale wako na hiyo imani kidogo vile umesema, ili waweze kuirenew ikuwe strong. Ukiwa na imani yenye iko strong, kila kitu inawezekana. Ni hayo tu kwa leo, na mbarikiwe sana. Amen. Turudie kwa pastor. Asante mama, Blessed Mom. Sasa nafikiri tumeweza kuwa na wakati mzuri. Ni wakati mwingine sasa nataka tuingie katika maombi ili tuweze kukamilisha. Na Bwana Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa wale watazamaji ambao wengi walikuwa wanatutazama na labda hatukuwa tunaona moja kwa moja katika studio, lakini naamini kuna wengine watafuatilia kipindi hiki baadaye. Bwana aweze kuwabariki. Tuweze kukua na imani kama vile tumeweza kusoma, na tuweze kushikilia imani. Lakini mzingi wa huo imani pia mpaka tuweze kukubali Mungu kama vile ndugu ameweza kushika yale mambo matatu. Tujue ni Mungu gani tunamtumikia. Ni Mungu ambaye ako abadiliki, adanganyi, hawezi kutoweza kutimiza lile jambo ambalo umeliomba. Na ndani ya moyo wako uweze kuwa msafi, ukubali kwamba Bwana akutumie. Ukikubali hiyo, yote inawezekana, kwa sababu kwa Mungu hakuna jambo lililo gumu. Basi nataka tutakapoingia katika maombi, tutawakumbuka wale ambao wako na shida mbalimbali. Kuna wengi wako na ugonjwa, magonjwa yamewashika kwa miaka mingi. Kuna wale ambao hawajapata, wanahitaji kupata. Kuna watu sahi wanahangaika kwa sababu ya school fees. Tunajua kwamba wiki hii tunaingia kesho, watoto wetu wanakuja katika midterms, na ni midterm ambayo imewashika wazazi wengi katika njia banda kwa sababu ya fedha ya kuwatoa. Wengine wanatoka sehemu mbali, wengine wanajua sasa wakitoka school fees ni shida. Kuna shule zimechomwa na mambo mengi. Bwana, tunaomba Bwana aweze kuingilia kati, maana kuna pepo mbaya ambayo ameingia katika mashule zinachomwa. Hata nimesikia leo kuna shule ya private ambayo imechomeka sehemu ya Nairobi hapa. Bwana aweze kuingilia kati,
aweze kuleta amani, aweze kutoa na kuaibisha huyo shetani ambaye ameingia kwa watu, amewatoa utu, amewaingiza unyama. Vitu za watu zinaharibika. Saa hii watu hawana pesa, alafu vitu zao zinachomeka. Wazazi wanaenda tena kununua. Sika wazazi wanaambiwa waende na 10,000, 1,500. Hizo pesa asiko. Bwana tusaidie ili aweze kuleta amani. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu uishie mbinguni, tunalitukuza jina lako, ni kwa sababu umetufunza usiku wa leo. Umetufundisha kuhusu imani, msingi wa Mkristo ulio imara ambao hutaweza kutingizika kamwe, ili kwamba kila Mkristo ambaye ameokoka na hata yule ambaye hajaokoka apate kutumainia na apate kuokoka na kusimama imara katika msingi wa imani. Maana huu msingi wa imani utaweza kuwa mwamba imara katika maisha yake, naye hawezi kutingizika kamwe. Tumekuona Jehova Mungu, wewe ni Mungu ambaye hubadiliki, wewe ni Mungu ambaye hawezi kudanganya, wewe ni Mungu hawezi kuchelewa kutenda jambo ambalo umekubali kulitenda. Ninaomba kwamba mtazamaji ambaye amefuatilia ujumbe huu, wale wataofuatilia ujumbe huu katika YouTube channel baadaye, Bwana wakumbuke, wabariki, wasaidie ili neno liweze kuwajenga, liwasaidie ili waweze kukua katika imani. Wale ambao wako na imani vuguvugu, Bwana wasaidie waweze kuwa na msingi wa imani thabiti, wasimame katika imani iliyo kamilifu, imani iliyojengwa katika msingi imara, msingi wa Kristo Yesu ambaye hatingiziki kamwe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Tunawakumbuka wale walio wagonjwa hata hospitalini. Kuna watu wamekuwa na magonjwa ambaye yamekuwa katika miili yao kwa muda mrefu. Bwana ninaomba uwasaidie, wape ufunuo wa magonjwa ya maisha yao. Kuna wengine wameshikwa na magonjwa ambayo ni ya kiukoo, yameingia katika misingi ya ukoo wao, yamewasumbua kwa muda mwingi. Wengine wameshikwa na magonjwa ambayo yameshikana na mapepo ya kiuchawi na uganga na mambo za Illuminati. Tunayakataa katika jina la Yesu, tukiwatangazia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie Bwana, wafungue katika milango ile wamefungwa ya minyororo ya magonjwa, ili wapate kufunguliwa na wapokee uponyaji. Neno lako linasema katika Roma 6:18 kwamba yule mtu umeweka huru anakuwa huru kamilifu. Ninatangaza kwamba Bwana, wale walio wagonjwa na hasa magonjwa ya mizingi ya uchawi, mizingi ya mapepo ya kila aina, Bwana uwafungue na waweke huru, wawe huru kamilifu, na miili yao irejee na afya, irejee ikiwa na nguvu katika jina la Yesu. Ninatangaza amani katika mashule zetu. Tumeona mashule zetu zikichomeka kwa muda sasa, miezi ambayo imepita. Bwana ninaomba amani yako, ninaomba Roho wako Mtakatifu atembee katika mashule zetu na katika jamhuri yetu ya Kenya, ili kwamba tusipate kuona shule zikichomwa mara tena. Amani yako ionekane. Kama kuna shida kwa walimu, upendo wako uelete usuluhu ambayo ni ya kudumu kati ya walimu na wanafunzi na kati ya wahusika wote katika masomo ya shule za msingi na zile za sekondari katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, ninawaombea Bwana. Kuna watu wanahangaika, wamekosa fedha za kula na kunywa katika boma zao. Bwana ninawaombea, wakumbuke Bwana, wafungulie milango ili kila mmoja apate sehemu, ili naye apate kupata chakula na kunywa katika nyumba yake, na baraka na amani ipate kuonekana na upate kukutukuza, wakisema hakika wameona mkono wako. Ninawaombea wale wamefungwa na minyororo ya ulevi, wengine wamefungwa na minyororo ya usherati, wengine wamefungwa na minyororo ya wizi, wengine wamefungwa na minyororo ya uchawi na uganga, wanatembea na mairishi katika maisha yao. Wamekuwa ni watumwa wa mwovu shetani ibilisi, wamekuwa ni agents ya shetani bila kujua. Bwana wasaidie, wafungue Jehova, wawache mizigo ya mairishi, wawache mizigo ya uganga, wawache mizigo ya uchawi, wawache mizigo ya mambo ya Illuminati. Oh my God, kuna wengine ni wasichana wadogo wameingia katika mizingi ya lesbianism. Baba ninawaombea, na wale hata wameingia katika mambo ya ushoga, Bwana wasaidie, uwafungue Bwana, na hayo mapepo yamewashika, Bwana wasaidie. Wengine wameingia katika mizingi miovu ya madawa ya kulevya, Bwana ninawaombea,
uwasaidie, wafungue, wapate kuona mwanga wako, watembee na imani wakiwa wanajua Jehova kwamba umewasaidia. Katika jina la Yesu uwakomboe, wainue, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninaombea zile ndoa ambazo zimekosa amani, mume na mke hawapendani, mume na mke hawaishi wakisungumuziana. Bwana wasaidie, watende mema, waonekanie, wafungulie milango, wawe na furaha ya ujana wao wa ndoa, wafurahiane, wasungumuziane, wawe na wakati mzuri wakiwa na amani katika ndoa yao. Walio na shida na watoto wao, Bwana ninawaombea amani ya Kristo Yesu ionekane katika jamii, wawe na upendo wazazi na watoto katika jina la Yesu. Bwana ninakushukuru, pokea sifa. Na waombea viongozi wa makanisa wasimame imara wanapotangaza injili ya Kristo Yesu katika madhehebu mbalimbali. Bwana uonekane maishani mwao, watangaze Yesu wa ukweli, watangaze katika roho na kweli katika jina la Yesu. Na waombea viongozi wetu, our president katika jamhuri yetu ya Kenya, deputy president, magovernors wetu, ministers wetu, senators wetu, MPs wetu, MCS. Bwana wakumbuke wanapotembea katika jamhuri yetu ya Kenya. Bwana wakumbuke, wasaidie, watangaze amani, watangaze utangamano ulio mzuri, vinywa vyao vitangaze uwepo wako Jehova. Wanapowazungumzia watu katika sehemu mbalimbali, Bwana watangaze utangamano ulio mwema, ili tuwe na utabidi, tuwe na upendo katika jamhuri yetu ya Kenya. Hata wale wanaotafuta kura katika sehemu mbalimbali, wanapotafuta kura, watafute kura zao katika njia ya upendo, katika njia ya amani. Tunakataa kisirani, tunakataa chuki, tunakataa vitina, matusi na njia mbovu ambazo hasikupendezi. Asante Bwana, utatenda mambo mazuri. Ninaombea station hii ya Kisii Hot TV kwamba Bwana utaibariki, utaisaidia, ili inapoendelea wengi wanaofikiwa hasa katika kipindi hiki kinachoongozwa na Baba LENARD, Bwana uweze kukibariki, ili wakati huu watu wako wanaposikia neno lipate kuwakuza, watu wako wabarikiwe, watu wako wawe na neno lako ambalo litakuwa mzingi mara katika maisha yao waweze kufaulu. Maana neno lako linasema watu wako wanapotea ni kwa sababu ya kukosa hekima. Tunaomba Bwana, wanapoendelea kusikia hii neno, hekima yako ishuke juu ya maisha yao, wapate kusimama vizuri katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu. Kama kuna mmoja ambaye ni mgonjwa na nasikia sauti hii, ninamtangazia uponyaji katika jina la Yesu. Ugonjwa sio sehemu yake, afya nzuri ndio sehemu ya maisha yake. Asante Mungu, maana umetenda. Ninakushukuru Jehova, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Neno hili ambalo tumelisikia la imani, Bwana wajaliwe ni mzingi katika maisha ya Wakristo, na wakati mzingi ambao utakuwa ni mwema, hawatatingizika kamwe. Ninakushukuru na kuinua, maana umetenda. Katika jina la Baba na Amen, amen. Na kwamba mitambo ya pasta kidogo imekuwa na shida, lakini tunashukuru sana kwa sababu tumejua kwamba alikuwa anamalizia, na Mungu ni mwema na ni mwaminifu kweli kweli. Thank you so much. I'm happy kwamba najua kwamba atarejea ili kwamba aweze kutuaga, aweze pia kuwatag wale ambao pia wamekuwa wakimfuatilia siku hii ya leo, na itakuwa ni vizuri ya ajabu. Alright. Asante sana. Thank you so much kwa wale wote ambao mmezidi kutufuatilia tangia tulipoanza hadi hivi sasa. Mungu tu wa neema aweze kubarikie na aweze kuwainua. Tukiwa kwamba tumemaliza katika kipindi hiki, ikiwa kwamba zimekatika dakika 49, hizo ni 50 tu baada ya saa 5 usiku kabisa. Tunaelekea usiku wa manane, tuko karibu kuvuka siku nyingine. Kwa hivyo tunaamini kwamba Bwana wetu Kristo Yesu ataweza kutufikisha siku hiyo nyingine ambayo iko kwa dakika 10 tu ambazo zinakuja. Lakini lile tu ambalo ningependa kujua, ikiwa huko pale unahitaji tu kuna yule ambaye sikusoma comment yake, lakini ningekongoja tu nione pasta akirejea hapa, itakuwa ni vizuri kwamba nimeweza kumwambia kwamba kijana wake amekuwa akimfuatilia tangia tulipoanza
hadi hivi sasa. Ndugu Alexander Haji amesema kwamba wow, my church pastor, I'm locked till the end. Thank you so much. That is amazing. Kwamba watoto ambao ni vijana wanakufuatilia kuona kwamba pastor wao yuko sawa na yu anafanya kazi nzuri. Before I finish, ama kabla tutoke pale tuweze kumalizia, just the last comment from Blessed Mom. Mimi namalizia nikisema tunapo kuanza wiki mpya, kwa sababu imebaki dakika 10 tuanze wiki mpya. Mimi naombea kila mmoja akaanze hiyo wiki salama na ikamalize salama, kwa sababu kama mimi the whole of last week nilikuwa mgonjwa, lakini nashukuru Mungu saizi niko poa. So mimi ombi langu ni tuanze salama na tumalize salama. Nashukuru mtumizi pia kwa vile ametuombea, naamini Mungu atatenda. Mimi masaa yangu nakuanga nimewekewa saa 6 kamili, kwa hivyo nakuanga na timing. So kama jana nililala, leo asubuhi nilisahau kuamka. Ni sawa tu, sawa. Thank you so much. I wish that tungeendelea, lakini kwa sababu pastor ameenda kwa muda sasa, itabidi kwamba tumeweza kumalizia hapa. Asante sana kwa sababu ya wewe ambao umeweza kufuatilia kipindi hiki kila siku ya Sunday. Kinaitwa kwamba ni Gospel Hotspot Show, ambacho huletwa na mimi Papa Isaac Leonard kuanzia mida ya saa 2, lakini saa 3 pale hadi mida hii ya mwisho. Lakini nimeona kwamba pastor amerejea. Lakini tulikwisha kusema amen kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba mitambo imemwangusha kidogo. Pastor, karibu tena uweze kumalizia kwa kusema hata high five kwa ndugu na jamaa. Asante. Mtambo ulinipea aibu kidogo, lakini nashukuru Mungu kwa sababu naye maombi nafikiri tulikuwa tumemaliza. Wakati tumemaliza tu namna hii ikaleta aibu ndogo. Basi nataka tu kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Mahali popote wapendwa walipo, nataka kuwasalimu katika jina la Yesu, nikishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo mumenitunukia ili tuweze kusemezana pamoja na wapendwa kwa ajili ya neno la Mungu, na najua kwamba ni wakati mzuri. I don't take it for granted. I really appreciate, because I know this is a good forum that God is using you and us so that watu waweze kupata neno la Bwana ili iweze kuwa mzingi, na mahali watu wanauliza swali hapa na pale, na hakika wanajengeka, na kupitia kwa sehemu hiyo wataweza kufanikiwa. Basi sitaki kupoteza muda maana masaa yamesonga. Nataka tu kushukuru Mungu nikiwasalimia wapendwa. Mke wangu Caroline akiwa kule sehemu ya Kisii, namshukuru kwa sababu pia ni sehemu moja ya, unajua ukiwa na amani na familia mambo yako yanakuwa ni mazuri. Nashukuru Mungu kwa sababu yake. Nashukuru Mungu kwa sababu ya viongozi pia wangu wa dini, Askofu Joseph Misoko kule Kisii, Askofu Yaro kutoka Kisii, Askofu Isaac Karioki hapa Nairobi, na wapendwa wote wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya ambao mimi ninahudumu nao, pamoja na wapendwa washirika wote ambao wanafuatilia katika Kisii Hot TV ambao ni washirika wetu katika vipindi mbalimbali. Ninawasalimia katika jina la Yesu, na wale wote ambao wangependa pia kuweza kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami katika nambari ya simu. Sijui kama ni vizuri niwape. Ndio, ni vizuri pastor. Asante. Unaweza kuwasiliana nami katika 0721386665 0721386665. Pia kuna wakati kama Jumapili unaweza kunifuatilia katika Facebook na kuanga live in the morning na masaa ya mchana wakati nikiwa katika ibada. Kifuata Facebook channel yangu Pastor Jeremiah NYABENDE, utaweza kufuatilia ibada nikiwa kule kanisani, na katika YouTube channel unaweza kunipata katika
Pastor Jeremiah Nyabende. Ukienda katika YouTube ukipata Pastor Jeremiah Nyabende utaweza kunipata mahali pale, na pia unaweza kunipata katika Twitter J Nyabende. J Nyabende unaweza kunipata katika Twitter pamoja na Instagram. Hapo ukiingia mahali pale unaweza kunipata, nina hakika Bwana ataweza kutubariki. Kama uko na ujumbe unaweza kuniandikia katika hiyo namba, katika WhatsApp unaweza kuniandika katika Facebook, ninaweza kupata hiyo ujumbe na Bwana anaweza kukubariki. Kama uko na swali lolote lile ambalo ungependa na au kuweza kuuliza mahali hapa, ukiingia katika WhatsApp ukiniandikia, kuweza kuniandikia katika Facebook, basi nitaweza kuwasiliana na wewe na najua Bwana atatusaidia. Ninafurahi. Bwana akubariki, akutende mema mpaka wakati mwingine Jumapili ijayo, wakati kama huu Bwana akitujalia na tupate nafasi hiyo, basi tutaweza kuendelea na itakuwa ni vizuri. Ni vizuri Pastor, asante sana kwa sababu ya neno hilo zuri kwa kumalizia. Lakini kuna siku moja ambayo niko nayo, kwa sababu ndio ni vizuri pia kuconnect. Kuna yule rafiki yako umetada wale ambao ni wahubiri, mconnect tu ili kwamba kidogo kama kuna siku moja hapa nahitaji kupea mhubiri, kwa sababu kuna hii show ambayo ninafanya kila siku ya Monday to Friday. Kidogo tu wapate segment tu kidogo kwa siku moja, kwa sababu ni vizuri kujumuisha pia pastors wote kidogo, hata inakuwa ni vizuri kuwa na connection so that wa connect kutoka every part of the world, itakuwa ni vizuri. So if you have that friend, just tell me after we are done, tukienda huko nyuma ya tent itakuwa ni vizuri tukifanya hivyo. Lakini kwa sasa tunashukuru sana na Mungu akubarikie na uwe na usiku mwanana. Asante, nashukuru. Basi nitaweza kufuatilia hilo jambo, alafu tutaweza kuwasiliana katika njia nyingine, na najua kwamba Bwana atatusaidia, lakini lazima nitaweza kuwa Julia, alafu niweze kujua ikiingiana, basi nitakueleza na itakuwa ni vizuri. Alright, asante. Asante. Alright. Alright, thank you sir. Amekuwa ni Pastor Nyabende ambaye kila siku ya Jumapili atakuwa hapa kila siku ya Jumapili, ambapo tutakuwa tuna share mengi zaidi kwa sababu ya segment hii ya Gospel Hotspot. This is the hotspot whereby inakufind kwamba lile jambo ambalo limekuwa hot na Mungu anakupata na hiyo spot na anakuletea hilo gospel inakuwa kwamba ni ya baraka kwako. So kesho Monday to Friday tupatane kwa ile show ambayo inaitwa ni Motionea Christ, kila siku kuanzia mwendo wa saa 2 hadi saa 4, kuanzia siku hiyo ya Jumatatu hadi Friday, na tutakuwa na baraka tele, na yote yakiwezekana kwa njia ya Mwenyezi Mungu ni tutapatana pale. All thanks to you all. May God bless you. Papa Isaac LENARD, kufikia hapa sina la ziada, zimebakia dakika 3 pale ifitimia mwendo wa saa 6, siku nyingine ambao tutakuwa tunaisherekea siku ya Monday, baada ya sisi watu kutoka pale weekend sasa iko imebaki dakika 2 moja. Goodbye from here. I want to tell you God bless you so much. Thank you so much, and thank you for those people ambao tumekuwa tukifuatilia hapa. Asante sana kwa dada yetu ambaye tulianza naye show ya siku ya leo, ambaye anaitwa IRENE NYABOKE, ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Na pia siku nyingine within the week tunaweza tukakuwa na God Will Babete ambaye tumeongea na yeye, na pia tunaweza tukakuwa na Evelyn Wanjiru hivi karibuni. Pia kuna wale wengine ambao tumeweza kuongea na wao, anaitwa Israel Faustine, na pia tuko na yule dada mwingine dada Eunice Njeri, pia tutakuwa na maongezi na yeye ili kama tuweze kujua kama hao wote watakuwa hapa, ili kama tuweze kuwahoji kwa njia iliyo nzuri. Kuna yule ambaye anaitwa Gwamaka ambaye ni mwimbaji pia, ambaye ni kiongozi wa kikundi kile cha Essence of Worship, pia naye tutakuwa tunaongea na yeye ili kama tuweze kujua kutakuwa namna gani. Kuna yule pia anaitwa Baton King na Kuhitaji Bwana, wimbo ambao umejulikana sana nchini. Kwa hivyo huyo pia tutaweza tukafuatiana na yeye
na kuna pia yule ambaye anaitwa Pastor Reverend Ruth wa Muyu. Tutaweza kuongea na yeye pia, tutaweza kujua yatakuwa namna gani. Zimetimia mwendo wa saa 6 usiku mwanana. Baraka tele tele tele. Goodbye, may God bless you. Tupatane kesho mwendo wa saa 2 hadi saa 4. Goodbye, I love you all.